And so she said that if he can provide everything that I asked for, then I will depend on this God. So every evening, she managed to pray just one simple prayer that God help me. Many others, just like her, want to know God. But there is one problem that they all are facing, which is a shortage of Bibles in their own language. And so each and every one of us is encouraged to be able to give our offerings in support of the mission of God, that these people who want to know God may be in a position to receive this message in their word. May God bless you. Asante sana ndugu Cyril. Tunaingia katika lesoni somo la 8 ambaye inasema agano la Sinai. Na vile mmejua Kutoka inatupea hadithi ama historia ya Wanaisraeli kutoka nchi geni hadi nchi ya ahadi, na tumeweza kujua kwamba katika hiyo safari walipitia shida, changamoto, vifo, njaa na hata mapigano mbalimbali, lakini Mungu aliweza kuwalinda na kuwatunza vizuri. Nasi katika hii safari yetu Mungu atakuwa nasi. Fungu la kukariri inatoka katika kitabu cha Kutoka 19:8 hadi 6. Inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Na Mungu awabariki tutakapoingia katika lesoni. Tutaomba. Our Father above all, the creator of heavens and earth, Father, as we get into the lesson discussion, may you impart in us the spirit of understanding, wisdom, and knowledge, so that as we discuss it with a lot of intelligence, Lord. May you be with each and everyone, and for those who are on the way, Lord, may the step they make with you until they reach here safely, Lord. All the programs of this day we put onto thy hands, and let nothing evil come to dispel what is right among us. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray and believe. Have a blessed day. Happiness class mtakuwa na darasa lenu pale kando. So wakati lesoni inaendelea mtajipanga pale kando. Happiness class. Wale wa ubatizo. Sawa. Happiness class mtakuwa katika pale kwa gate, kuna hema iko pale, muweze kufika pale. Kwa hivyo tunakaribisha walimu ili muweze kuendelea. Happy Sabbath. Happy day. Nashukuru umekuja mapema kanisani. Sasa hivi kuna tents venye zimepangwa jinsi ya kuketi. Naomba la kwanza, usikume kuja kushikia mtu kiti. Yaani amechelewa kanisa, wewe umshikie kiti. Mnaelewa nikisema hivyo? Umeweka kikapu aje akae. Hapana. Upande huu ni kwa wageni na kabiri ya kwaya. Sehemu hii. Sasa kama mwanakwaya amekaa hapo Wariruta, sehemu hii ndio sehemu yenu. Na Wariruta tunaketi hapa na wazee wa makanisa wote. This tent na hapa kwa mitambo. That is Riruta Church Choir Elders including Portmore. Imeeleweka? Upande huu wageni wetu wa guest choir kabiri ya choir. Upande huu usishikie mtu kiti. Ndio maana tuko wengi. Sawa sawa? Tubarikiwe pamoja. Praise God. Praise God. Wana wa Israeli wamekombolewa, wameenda jangwani. Katika jangwani, the experience of the desert experience. Hakuna maji, hakuna chakula, na maji ni mkali. Saizi, leo, siku ya leo, Mungu amewaita, ndiposa
aweze kukuwa na mkataba kati yake na wana wa Israeli. God is making a covenant with the people of Israel because God has initiated that covenant. May God bless us as we are going to discussion. Tuweze kuomba. Let us be silent as we pray. Our mighty Father and our God, you've chosen us as thy own people so that you may come unto thy presence. Father, you wish so that we have a covenant with you. This relationship may last in as long as we live. And God, remember this congregation when you shall be coming with the second kingdom. Those people who are going to present in front of the people, may use them in a mighty way in the mighty name of Jesus Christ, pray and believe. Amen. Sabato njema. Sabato njema. Kuna njema sana, kuna mambo mema. Tupatane hapo katikati. Sabato njema. Hapa kuna baridi sana leo naona imewafikia, lakini tuombe Mungu atupe joto. Haleluya. Haleluya. Sabato njema. Haya, tuseme njema sana hasa ya leo. Sabato njema. Ya mambo mema tutatumia baadaye. Amen. Zote ziko sawa. Kwa hivyo leo tunakuja katika somo la leseni ambalo ni zuri na ambalo Mungu ametuongoza wiki nzima katika makambi, na imani kwamba ulipata fursa ya kuenda katika leseni yako ukaipitia kidogo. Tunaangalia agano katika Sinai ama the covenant at Sinai. Na leo tuko na walimu hapa ambao watatuelewesha baadhi ya maneno haya na kuyaweka wazi. Kwa hivyo wewe nakuomba uwe msikilizaji tu makinifu, na mwisho wa somo hili najua utapata kitu fulani ambacho kitakuongoza katika juma zima na kumuelewa Mungu zaidi. Bila kunena mengi, tufunge macho tuamini. Mungu leo tupenda zaidi, tunakushukuru kwa sadaka ya pekee mwana pekee Kristo pale msalabani Kalvari. Leo tuna ushujaa wa kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rabuni ya roho zetu. Kuwa nasi tunapoingia katika somo la leo katika Kristo Yesu tumeomba kwa imani. Asante. Hapa leo basi katika somo la leo tunachambua agano katika Sinai, na ni somo ambalo nimewaambia pale kimbele ni tamu, na niko na walimu ambao wanatupambia makala ya leo ambao ningependa tu wajitambulishe kwa haraka ili tuweze kuwafahamu. Walimu pengine unaweza simama hapa, naona get to the point wako hapa. Kwa hivyo njoo unasonga karibu ili wakushike na picha tukiendelea haraka haraka. Mwalimu njoo ujitambulishe tunapoingia katika somo kwa haraka. Majina yangu ni Jared Mongare kutoka kanisa la Kabiria. Karibuni. Asante mzee Jared Mongare kutoka Kabiria. Next. Nami naitwa Robert Orina kutoka Kabiria. Asante mzee Robert Orina kutoka Kabiria. Kwa majina ni Patroba Mogoi kutoka Liruta. Asante Patroba Mogoi kutoka Liruta. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Jafeth Ondie Kiamogiri kutoka Liruta. Asante. Na mimi ni mwelekezi wenu, naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Basi leo nadhani wale ambao wamesoma lesoni zao juma lililopita tuliangalia mkate na maji ya uzima na nini? Na mkate, ambapo tulijifunza mambo mazuri kwamba kuna maji ambayo yalikuwa machungu pale Mara, Mungu akayabadilisha akawa matamu. Tukajifunza kwamba walikuwa hawana chakula Waisraeli, lakini wakashuhudia Mungu akiwapatia mana, wakala wakashiba. Tukashuhudia kwamba walikosa maji pale Refidimu, na walipokosa maji Mungu akawapa maji baada ya Musa alipopiga mwamba ukatoa maji wakanywa. Na hata tukamuona Jethro akimpa Musa mausia mzuri jinsi ya kugawa kazi ili asikuwe overwhelmed na ile kazi pale akiwaongoza Waisraeli. Leo tunapata picha tofauti. Leo tunaangalia mapatano pale katika Sinai ama agano katika Sinai. Mungu anatoa sheria yake, Mungu anatoa amri yake, Mungu anatoa maelekezo yake. Na kuna mambo ambayo walimu watakuja kueleza hapa, mambo matatu, si yale ya Ruto. Amen. Mambo ya Mungu, mambo mangapi? Matatu. Kwamba je, sheria ya Mungu ni ya haki?
sheria ya Mungu ni njema, sheria ya Mungu ni nzuri. Watakuja pia watuonyeshe, je, sheria ya Mungu ina umuhimu gani katika wokovu wetu? Na jambo la tatu, watatuonyesha jambo ambalo watu wengi wamelisema, je, sheria ilitanguliwa, sheria iliisha? Kwa sababu wengi wamesoma Warumi 10:4 wakasema Kristo ndio mwisho wa sheria, kwa hivyo hatuhitaji sheria tena. Sisi tumeokolewa kwa neema, tuko ndani ya Kristo. Ni baadhi ya mambo ambayo walimu watakuja kuyaelewesha. Fungu letu kuu linajikita katika kitabu. Mwalimu, pengine utatusomea, mwalimu yoyote, Jared ama Orina, utaweza kusomea fungu letu kuu katika Kutoka. Na tuanze moja kwa moja na swali la kwanza ambalo nitalielekeza kwa mwalimu Orina, ndio, na mwalimu Jared ndio wataweza kuchangulia pale. Twende mbio katika Kutoka. Mungu anawaambia Waisraeli nini pale? Kutoka 19 fungu letu kuu. Anaipata wa kwanza isome, kwa sababu muda ni kidogo hapa na tuna mambo mengi ya kusema. 19 mstari wake wa 4 kwa Kiingereza Biblia inasema, ndio, you have seen what I did to the Egypt, and how I bore you on eagle's wings, brought you to myself. Asante. If you will indeed obey my voice and keep my commandments, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine. Asante. Mwalimu Warina, Mungu anaanza hapa na ahadi tamu, jambo zuri, kwamba anawaambia Waisraeli kwamba mmeona jinsi nilivyowatendea. Kwamba kabla Mungu akuite, kuna jambo anafanya nini? Anakutendea. Anasema mmeona vile nimewatendea, nimewabeba kama tai, nimewatoa katika nchi ya utumwa, na nina tamanio fulani kwamba muweze kuja kwangu. Pengine mwalimu Warina, hapo tu moja kwa moja, pengine Mungu anamaanisha nini hapo? Kwa sababu ni kana kwamba Mungu ndiye mwanzilishi, kwamba jambo lolote jema katika maisha yetu ni Mungu ndio mwanzilishi. Pengine mwalimu Warina, unaweza tuambia nini hapo kwa ufupi, kwamba God is the initiator, kwamba katika jambo lolote zuri la maisha yangu ni Mungu ndio mwanzilishi. Wanaoenda kubatizwa, tunaombwa tuende pale karibu na lango. Haya, kwa ufupi tu. Asante mwalimu. Mungu anaanzisha hii kwa njia ya upendo. Katika anapoongea na wana wa Israeli, ndio, katika hiki kitabu cha Exodus 19 mstari wake wa 4, anawaambia ya kwamba nyinyi ni watu wa maana. Niliwatoa, niliwaleta na nikawaweka katika mapawa yangu. Ndiyo maana niliwatoa pale, na sasa ninawaleta kwa njia ya upendo na ninawapokea. Ndiposa ananena maneno yake mbele ya katika hizi sheria 10, anawaambia, anaongea na hao maneno, sio sheria, anaongea maneno kwa njia ya upendo. Asante. Kwa hivyo Mungu ndio mwanzilishi. Nadhani hii picha inatoka vizuri. Mwalimu Jared, pengine utueleze tu kwa sababu nikiangalia Mwanzo 3, ni Mungu ndio anamwambia Adamu na Hawa, mko wapi? Nikiangalia pia katika Yohana wa kwanza 4:19, anasema we loved him because alitupenda mwanzo. Tunampenda Mungu kwa sababu yeye ndio alitupenda mwanzo. Na pia nikiangalia pia Yohana 15:16, Mungu anasema kwamba sisi hatukumchagua, yeye alituchagua. Pengine eleza tena kwa zaidi hapa, ili kwa sababu kuna watu wengi wanadhani pengine ni mimi ndio nilitafuta Mungu. Asante kiongozi. Na pia uyoanishe pia na hata hapo wanapofika Sinai, nani anawafikisha pale? Waliamua wenyewe. Asante kiongozi. Yale ambayo nitaweza kutoa kama mifano
ni kwamba katika Eden Ndio. Mungu ndiye aliyemtafuta Adamu. Ndio. Yeye ndio mwanzilishi kutafuta mwanadamu. Ndio. Ya pili, kabla Musa kwenda Misri, Ndio. yeye ndiye alimtafuta na kumwandaa. Asante. Nadhani wacha tusome hiyo 3:10. Asante. 3:10 Kutoka. Mungu anasema na Musa hapa na anamwambia, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Nadhani imejieleza kwamba ni Mungu ndio hata ana initiate safari ya kuwakomboa Waisraeli kutoka pale Misri. Asante. Karibu. Nadhani jambo lingine ambalo pengine kama una jambo la kuongeza Mwalimu Orina kabla nirudi kwake, kwa sababu kuna jambo la sheria pia linaanza kujitokeza hapa. Mungu ndiye ametuita. Ndio. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake wa 28, ndio Biblia inasema he always makes the first step. Yeah. Mungu ndiye anachukua hatua kwetu. Anasema hivi, come to me all you who labor and are heavy laden and I will give you rest. Ya kwamba Mungu aliangalia wana wa Israeli vile ambavyo wamepitia shida mingi, because akawaita na akawaleta. Hata sisi tunaitwa leo ya kwamba yale machungu ambayo tunayopitia, Mungu anatuita na atupumuzishe kutoka kwa shida zile ambazo tunazozipitia. Asante. Kwa hivyo Mungu ndio anatuita, na kusudi lake kubwa hasa ni nini Mwalimu Orina? Kwamba anatuita tuweze kufika kwake, na pengine tuonyeshe tu picha kwamba kuanzia mwanzo limekuwa tamanio la Mungu, kwa sababu anaweka Edeni, anamweka mwanadamu, anamtembelea. Wingu la moto usiku, mchana anaweka wingu akitembea na Waisraeli mpaka wanafika Kanaani. Anapomleta Yesu anaitwa Emmanuel. Kwa hivyo ni hasa Mungu anataka nini na sisi, kwamba tuweze kukaa kwake, ama anataka awe pamoja nasi, awe Emmanuel kwetu? Ni Jared. Langu ni kwamba Mungu anaomba kutuhifadhi. Sehemu ya muhimu mno. Sababu ya pili ni kutukomboa. Ningependa kuanzia ametukomboa, ni jinsi gani hatatuhifadhi katika maisha yetu yawe ya milele kama vile alivyokusudia kabla ya mwanadamu kuanguka. Lingine ni kwamba anatuita hata kuhani. Ni jinsi gani tutafaa kuwa sehemu hiyo? Ni kwamba lazima tufae na kuishi vile apendavyo. La mwisho ni kwamba Mungu hakupendelea mwanadamu aweze kupotea, sababu alikuwa na kusudi la muhimu zaidi, kuwa naye milele zote, kuona vile anavyoendelea na katika ukombozi wa milele. Asante. Kuna jambo linatokea pale katika Sinai. Nitasoma ili fungu alafu nitarudi kwenu walimu, na pia walimu kule mkiwa na jambo la kuongeza mtachangia. Jambo linatokea katika Sinai. Ukisoma Kutoka 19 mstari wake wa 10 mpaka 11, Musa anapewa masharti. Anaambiwa hivi, nitasoma Kutoka 19 mstari wake wa 10 mpaka 11. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hao, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Wanapewa masharti pale. Mungu anataka kufanya jambo, anataka kukutana na Waisraeli. Sasa hapa nataka utuonyeshe hii sheria ya Mungu, kwa sababu ni kana kwamba, kwani kuja kwa Mungu lazima mtu awe msafi, aoge, ang'are, kwa sababu hata masharti wanaambiwa wasiposhika itakuwa shida, wanaweza kufa. Hapa ndio unasikia mtu anasema basi sheria ya Mungu kumbe ni ngumu hivi, kwa sababu kama kumfikia hivi unaweza kufa. Je, sheria ya Mungu ni ngumu ama sheria ya Mungu ni nzuri, ni ya haki,
na sheria ya Mungu ni njema. Tueleze hapa na Waisraeli. Asante mwalimu. Happy Sabbath. Happy day. I think wakati tunasoma hiyo maneno Mungu akisema wajiandae kukutana na yeye, Ndiyo. Inaturudisha kwanza tujue ya kwamba ni nini imefanya wakatengana. Tukianzia huko Edeni, kenye kilifanya Adam na Eve wakatengana na Mungu ni dhambi. Ni dhambi. Ndio sasa waambie mjiandae mvae nguo. Nguo ni tabia. Katika Biblia tabia zenu siandamane na maagizo yangu. Hili mpate promise ambayo naenda kuwapea, lazima mkue katika mjiweke hali ambayo tutapatana na nyinyi. Hili na sisi katika hii safari ya Ukristo tunajifunza kitu fulani, kwamba hili tupatane na Mungu, tuondoe dhambi kutoka kwetu, tukubali dhambi iondoke kutoka kwetu, ndio tunaweza patana na Mungu. I think hiyo ndio naweza sema. Asante. Na pengine mtu mwingine atauliza hapa walimu kwamba was it a must kwamba ilikuwa Mungu lazima awatishie? Kwa sababu inakaa ni kama kwa nini ilikuwa Mungu atoe amri kama hii, mwalimu Jared, kwamba lazima mjitakase? Ameisema vizuri kwamba ni dhambi ilitutenganisha, lakini ile Mungu ajitokeze katika hali hiyo ya kutetemesha mlima mpaka hata ukishika hivi unaweza kufa. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ilikuwa ni kuwatishia ama kuna jambo alikuwa anataka kuwafunza pale? Hakika mtakapokula tunda hili mtakufa. Musa, ufue viatu vyako. Mungu ako na utukufu wake ambao si kama wanadamu. Mwanadamu na Mungu kuna tofauti, sababu yeye ni kiumbe. Nao Mungu alikuwa anataka kudhihirisha na kuonyesha utukufu na utakatifu wake. Pia Mungu ni wa mipaka. Haliweza mpaka ya kwamba mziweze kupita sehemu hii. Ndiyo. So hata leo kila sehemu, hata hapa kanisani tuko na mipaka. Wanakwaya wakabiria mketi sehemu hii, wanakwaya wariruta mketi sehemu hii. Mungu ako na utaratibu jinsi hiyo. Asante. Asante. Na nadhani pia jambo lingine ambalo linajitokeza hapa moja kwa moja ni kwamba hatua ya kwanza ya mimi kuokolewa ni kujisalimisha. Amen? Yeah. Kwamba kama wangeona uwepo wa Mungu jinsi ulivyo ule, nadhani hata leo wewe na mimi tukimwona Mungu jinsi alivyo in his full glory, si hata utapiga magoti, utasema sasa nimemwachia yeye. Ndio maana anasema hata wakati Yesu anaporudi mara ya pili, wale wenye dhambi watashindwa. Si hata eti watakufa kwa sababu Mungu amewaua. Utukufu wa nani? Wenyewe tu watasema mawe tufanye nini? Tuangukie. Ndio sehemu ya kwanza ya wokovu. Kwa hivyo Mungu alitaka ajionyeshe kwao kwamba mimi ndio Mungu, si mtu wa kawaida. Na ndio sehemu ya kwanza ya wokovu. Ukimwona Mungu katika uwezo wake, hata mdomo utafunga. Si ni kweli? Utafunga, utasema now I surrender to him. Asante. Pengine kama kuna mwalimu ana jambo la kuongeza kabla turuke tunapoendelea kuangalia hii sheria ya Mungu, na nataka mwalimu pengine utusomee Zaburi 119 mstari wake wa 11. Alafu mwalimu mwingine atufungulie Warumi 7 mstari wa 10. Tueleze tu uzuri haki ya sheria ya Mungu na kwa nini sheria ya Mungu ni njema. Mtu asione kama mzigo, kwamba ni kitu ambacho hakiwezi. 119:11 Zaburi. Mwalimu mmoja atusomee, yule ameipata, na mwingine atusomee Warumi 7 mstari wake wa 10. Kwa haraka walimu, muda naambiwa unaenda sana. Romans 7 dakika kama 10 hivi. Romans 7:10 ndio says, and the commandment ndio which was to bring life I found to bring death. Yeah. Endelea. Number 11, for sin taking occasion by the commandment deceived me, and by it killed me. Therefore the law is holy, ndio, and the commandment holy, ndio, and just, ndio, and good. Law cannot save from sin. Asante. Unaona maneno ya unapoanza ni ile fikra yetu watu nadhani kwamba sheria
ni ngumu na inaua. Lakini anapoendelea mbele anasema, nilipoangalia tena nikaona kumbe sheria ni nini? Ni njema, ni ya haki. Na 7:10 nadhani Warumi sasa anaiweka vizuri. Anasema sheria inaleta nini? Mwalimu pengine anasema, ndio. And the commandment which was to bring life, I found to bring death. Ndio. Yeah, that is the end of 10. Hiyo ndio mwisho. Na nadhani anarudi pale katika Zaburi ile tulikuwa tumesoma 119 11 ndio Paulo anajaribu kuirejelea, lakini yote inatuonyesha hatima kwamba sheria ya Mungu ni nini? Ni njema na si mzigo. Sijui kama kuna mwalimu ana jambo la kuongeza kabla nirudi kwa nije sasa kwa the only rose we have in the midst of thorns. Okay, kwa hiyo yenye tumesoma saizi 7:10 Romans, tunaweza jifunza kitu moja hapo kwamba sheria ya Mungu ndiyo pande ingine inaleta uhai ama life. But kama utafanya vile ijakuambia, basi kenye inaleta ni nini? Ni kifo. If you don't obey, then what you have chosen is death. If you obey, what you have chosen is life. Maana Mungu anasema ya kwamba tazama, nimewapea upande huu uhai, chagua uhai, upande huu kifo, chagua kifo. So uamuzi ni kwa sisi. Yeah. Asante. Mwalimu, nije kwako sasa. Je, hii sheria, kwa sababu uliona pale hata waliambiwa msiguse hapa, si ile ya Rigathi Gachagua usiguse mlima. Hii nadhani yeye pia alitoa hapa kwamba wanaambiwa msiguse mlima, mkae upande huu. Mwalimu Jared ameweka vizuri, akatoa mfano wanakwaya kwamba nyi sehemu hii yenu ni kwamba kuna ni boundary ama kuna mipaka inawekwa. Lakini je, hii sheria ya Mungu ina umuhimu gani katika wokovu wetu? Ama sheria sasa basi inacheza sehemu gani katika maisha ya Mkristo? Asante kwa nafasi. Ngeomba niweze kunena mambo kama matatu pale. Ndio. Tunapoangalia mara pale tunaona Mungu mwenyewe akipeana sheria. Tunaona akipea Musa sheria. Pia tunaona akimwambia kwamba aweze kupanda after Mungu ameongea na wana wa Israeli. Tunaona akimwambia apande aweze kumpea sheria. Ndio tunaona anaenda anampea zile sheria. Pia tena tunaona ya kwamba zile sheria sinaweza kugawanywa mara mbili. Zinagawa, kuna sehemu ya kwanza zile 4 zinampea Mungu utukufu kwetu na pamoja na Mungu. Pia tunaona zile zingine 6 zikiwa zinasimamia sisi kwa sisi, zinaonyesha upendo kati yetu sisi kwa sisi. Pia hii ya kwanza inaonyesha upendo kati yetu na Mungu. Sasa tunapoangalia sheria, umuhimu wake ni mgani? Ni kwa nini akapeana sheria? Tunapoangalia kitu ya kwanza pale naona ni kwamba Mungu anapeana sheria kama tabia yake. Ndio. Tunaona kitu ya kwanza sheria ni tabia ya Mungu. Kitu ya pili inaonyesha kwamba Mungu mwenyewe ni nani. Na jambo la tatu nilipoliona pale ni kwamba ni utakatifu. Inaonyesha utakatifu wake Mungu mwenyewe. Jambo la 4 ni kwamba inaonyesha haki na inaonyesha wema. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia ile soni niliona mambo makubwa ya kwamba Mungu mwenyewe hakupeana sheria ili iwe tisho kwetu. Ndiyo. Lakini ni kwa neema yake na upendo wake kwa watu wake ndio alipeana kwa wana wa Israeli, akapeana kwetu pia. Sasa sheria inatusaidia ache katika hali ya maisha yetu ya Ukristo, ama sheria iliwekwa iweze kutuongoza kwa njia gani? Jambo la kwanza unapoangalia pale sheria, hata Daudi alitumia kama nyimbo. Ndiyo. Alitumia kama saburi, kama hali ya wimbo, akaitumia kama shahidi. Na pia sheria tunapoangalia ni ile inatukinga, ni hua. Mwandishi alikuwa anasema kwamba ni hua. Kwa hivyo inapokuwa hua inatuwekea protection. Na jambo lingine inatuzuia kutoka inakaa kama kioo. Unaposoma kitabu cha James chapter 1 verse 23 and 25 ilikuwa inatuelekeza ya kwamba sheria ni kioo kwetu. Ndiyo. Na inaposema kioo inamaanisha nini? Maana kioo unapoitumia inakuonyesha mahali unastahili kuweka vizuri. Kwa hivyo kioo iwezi chukua hatua ikuwekee mahali pale uliokuwa na kasoro. Hizi tu mali umepaka mafuta nyingi. Unajua wengi wao wanapaka mafuta huku. Hapa katikati na huku kwa masikio hakuna. Asante.
Sasa kioo inakuonyesha kwamba hujapaka masikio. Inakuonyesha. Umepaka hapa katikati peke yake. Lakini haitakuja kukupakia hapa katikati. Haina ile jukumu ya kwenda kukutolea ikurekebishie. Ni wewe uchukue hatua uweze kurekebisha mahali umeona makosa. Ndio maana tumeangalia sheria ni kama kioo, itakujua kwamba nimefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ni mimi nichukue hatua. Ndio hapo chini tunaambiwa kwamba kuokolewa, tumeokolewa kwa neema. Lakini hiyo hali ya kuokolewa kwa neema, kwa hivyo tukae tu sababu tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo tunaonyesha kwa matendo kwamba tumeokolewa kwa neema kupitia kwa sheria ya Mungu, tunaonyeshana kupitia kwa matendo. Najua kuna maswali walimu watu waliuliza, hata Paulo ameuliza katika Wagalatia 2:16. Nataka niisome alafu tuwekane sawa. Tushereheshe. Wale wako hapa waelewe tunaongea nini. Wagalatia 2:16 Biblia inasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Si kama kuna mwalimu ameipata hii anaweza soma Warumi 3:19. 3:19 ufululiza mpaka 22. Okay, inasema hivi. Ndio. 3:19 Romans inasema now we know. Mwalimu nataka usome na Kiswahili. Sina Kiswahili. Shika hii yangu usome 19 fululiza mpaka 22. Biblia inasema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati uyanena kwa hao walio chini ya torati. Ndio. Ili kila kinywa kifumbwe. Na ulimwengu wote huwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Na kwa maana tutatambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ndio. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Inashuhudiwa na torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo wote waaminio. Maana hakuna tofauti. Amen. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kubungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Amen. Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Asante. Kwa hivyo Kristo anapokuja moja kwa moja tayari tulikuwa tushafanya nini? Tumeanguka. Kwa hivyo anapokuja Kristo, hauwezi sema leo eti Kristo hakuja kwamba vile anasema kwamba by the time Christ came the world was already condemned. Dunia tayari ilikuwa imefanya nini? Kwa hivyo Kristo alikuja ili afanye nini? Atuokoe kutokana na mahali ambapo tulikuwa. Na si kwamba kama ingekuwa ni sheria basi hakuna haja ya Kristo kufanya nini? Kristo angekuja kama nikifuata sheria nishike basi naokolewa. Kristo alikuja kutuokoa kwa sababu tayari tulikuwa tumefanya nini? Tumeshaanguka. He came to save a condemned world. Na nadhani sasa nataka tuingie sehemu ya tukienda kumalizia kwa sababu naona muda pia umetuishia. Mambo ni matamu, mambo yanafurahisha. Tumeona habari njema ya sheria ilivyo. Pengine mwalimu nije kwako sasa kwamba tunaposoma, nataka nisome hili fungu Warumi 10 mstari wake wa 4, fungu ambalo watu wamelisoma sana na wamelitumia kama mfano. Warumi 10 mstari wa 4 Biblia inasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Wengi wamesoma wakasema haya ndio hiyo. Kwa hivyo Kristo alipoangikwa pale msalabani, sheria pia iliangikwa msalabani. Yeye ndio mwisho wa sheria. Pengine tueleze kwa kina, pengine ni kweli ama inamaanisha nini fungu hili? Asante mwalimu. Tukisoma hilo fungo tunaomba tuanzie hiyo Romans 3:20 ambayo ilikuwa inasema therefore by the deeds of the law, kwa matendo ama kutunza kushika sheria hakuna mwenye ataokolewa, atahesabiwa haki kwa kutunza sheria peke yake. For by the law is the knowledge of sin. Ya kwamba sheria inatufanya nini? Tukajua dhambi ni nini. Sheria vile tumetangulia kusoma ni kwamba ni kama kioo. Kioo ukishakaa mbele yake ukiona mahali fulani kuna doa, hiyo kioo ikuji ikatoa ile doa. Lazima kitu fulani, lazima uchukue mkono ikatoa. Sasa mkono ndio inaitwa grace.
ambayo ndio inatoka kwa Yesu mwenyewe. Sasa sheria ina umuhimu kwetu aje? Ina umuhimu kwa sababu ni compass, ni direction ambayo inapeana path ambayo tunafaa kufuata ndio tufikie ukombozi, na ukombozi unapatikana kwa Yesu. Na ni nini inamaanisha kwamba sheria imekamilika kwa Yesu, ama what ilikuwa inasema? Inasema hivi kwamba kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Inamaanisha sasa ikisema ni mwisho wa sheria. Kumbuka wakati mwanadamu alianguka huko Edeni, alihesabiwa kifo. Hakuwa na njia nyingine. Bila anaweza jikomboa. Kumbuka hata mbinguni malaika walijitokeza wakuje kukomboa binadamu, lakini hawangeweza kwa sababu hawana life inside themselves. Life inapatikana tu kwa Mungu peke yake. Mungu ndiye anaweza angusha life yake tena ayamushe ndani yake. So ikapatikana ni Yesu peke yake anakuja kukomboa binadamu. So yani kumaanisha imekamilika kwa Yesu. Hii sheria ni kwamba it is only Jesus Christ who was able to fulfill the law. Hakuna mwingine. Mimi na wewe hatuwezi kamilika katika, hata ukashika hii sheria yote tunashika kwa nguvu, uwezi. Tunaambiwa ya kwamba Yesu ndiye anatufanya tukazishika, nguvu yake. Yeye maisha yake katika dunia ili tuonyesha ya kwamba kweli alishika. Kama ni kuabudu Mungu, hakuabudu miungu mingine. Kama ni kutunza sabato, alitunza sabato. Hakuiba. Hizo sheria zote 10 ni karakta ya Mungu. Ukiona Yesu umeona Mungu. Asante mwalimu. Mashemashi ni deacon na deaconesses, tunaombwa tupite kati yetu ili tuweze kukusanya sadaka. Kwa hivyo wale wamepewa jukumu hilo, tupite katikati yetu tukusanya sadaka. Walimu, nataka nimebakisha dakika 2. Nataka nizitumie kwenu sasa. Kama wataniongeza dakika 2 zifike 5 pia nitashukuru. Una swali ama unachangia? Haya, nadhani yule mwenye mic tafadhali kuwa haraka, kwa sababu hapa tuko karibu kuambiwa tutoke, kwa sababu vipindi ni vingi na muda ni mfupi, na pia lazima tumpishe mchungaji. Nimeambiwa mchungaji ana program kabambe hapa kwa ajili yetu. Pitisha mic pale kwa mzee Abuga haraka. Kama kuna mwingine ana swali, kuna swali huku. Ni swali ama ni changizo? Changio. Haya, peleka mic pale. Nataka kama watu 3 hivi, alafu tufunge hili jambo ili tuende katika vipindi vingine. Na kuna mama pale, there's a lady there, mpatiwe mic. Au 3 nadhani watakuwa wametupambia vizuri makala haya. Enda na hii yangu haraka. Okay, asante. Ninashukuru kwa sababu ya paneli ambayo iko mbele, jinsi ambayo mmetuelekeza ili kuweza kufahamu agano hili ambalo ni agano la kwanza Mungu anafanya na watu wake. Ninashukuru kwa sababu ya walimu ambaye mmeweka wazi kwa mwalimu. Njoo kwa changizo, muda hatuna. Njoo kwa changizo, kuja kwenye point. Okay, asante. Kila ambacho ninataka kuweka ni kwamba Mungu ndiye anafanya agano na wana wa Israeli. Ndio. Baada ya kujidhihirisha mbele yao, maana katika fungu letu la kukalili ameweka wazi kwamba mimi ndio nimeyatenda haya. Ndio. Na leo hii ninafanya agano katikati yangu na nyinyi, ambalo agano lile analifanya thabiti kupitia kwa damu. Ndipo anamwagiza mtumishi wake Musa ili kupitia kwa damu ya mnyama aweze kunyishia lile agano ili liweze kuwa thabiti. Agano haliwezi kuwa thabiti pasipo na damu. Damu ile ambayo ilikuwa ni kivuli cha damu ya Yesu Kristo. Sheria anawapa ya kuonyesha utawala na uongozi wake, kwamba utawala wake una sheria, na sheria hizi ni kwamba ni ishara
ya kuonyesha the title katikati ya zile sheria zake 10. Sheria ya 4 inadhihirisha kwamba yeye ni the author of the law, kwamba yeye ndiye anayetoa zile sheria ambazo ya kuonyesha kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo ninaimisha kwamba tutambue kwamba sheria hizi hasina uwezo wa kutuokoa, lakini sina uwezo wa kutusaidia kufahamu dhambi. Asante. Na kutuelekeza kwa mwenye ambaye aliye na uwezo, ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani, ambaye damu yake inafananishwa na damu ile ambayo ilinuishiwa agano, ambalo ni agano pia jipya ambalo linapatikana katika kitabu cha Waebrania. Asante. Otherwise mbarikiwe sana. Asante. Haya, twende pale. Madam. Wacha twende kwa Abuga alafu Abi Sabat. Tafadhali hakikisheni huyo madam ako na mic hapo, ndio Abuga akimaliza tu. Abi Sabat. Happy day. Wa Misri, habari yenu? Mzuri. Wa Misri, wa Israeli, habari yenu? Waliokoka, habari yenu? Mimi nashukuru kwa sababu tumeangalia siku zote kuanzia Sunday mpaka Friday, lakini nataka kuangalia katika ili fungu kuu ambalo nilikuwa nimelichambua kwa vipengele kidogo kidogo. Tuangalie ni kwa nini Mungu wetu anaongea na wana wa Israeli walipokuwa katika mlima wa Sinai, akiwaambia I remind, na waambia yale ambayo yaliyotokea huko wapi. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwema kwa sababu kila siku anaendelea kutukumbusha mahali tulianzia. Misri ni wapi? Ni yale matendo ambayo tulikuwa tunafanya nini? Tunayatenda yalikuwa mabaya. Lakini Mungu wetu anaendelea kutukumbusha ya kwamba nyinyi niliwatoa wapi? Misri, nikiwapeleka wapi? Kanani. Lakini anapoambia wana wa Israeli haya yote katika hilo fungu kuu, anawaambia kwanza, kabla muwe my kingdom of priests and the holy nation, lazima musikie sauti ya nani? Listen to my word, to my voice, and keep my covenant. Sisi tunafanya hivyo kama wa Israeli wa siku hizi. Hili ni fungu kuu ambalo linasimamia siku hizi zote kutoka Sunday mpaka Friday. Mungu wetu anaendelea kutukumbusha yeye halali alikutoa, lakini hakuachili utembee wewe peke yako. Lazima aendelee kukukumbusha siku ya baada ya siku. Nilikutoa Misri mwanangu, usiendelee kukaa hivyo. Utakuja kwangu, lakini ukikuja kwangu lazima usikie sauti ya nani? Yangu. Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kutokana na leseni nilipata ya kwamba sheria ni Yesu. Amen. Mtu anaposoma sheria, tumesema ya kwanza zile 4 ni upendo kati yetu na Mungu, na zile 6 ni upendo kati yetu wenyewe. Kwa hivyo mtu anaposema ya kwamba ameokoka, kwa hivyo sheria haina nguvu juu yake, anadanganya. Mtu akiwa ameokoka, ameweka Yesu ndani yake, na huyo Yesu ndiye atamwambia usifanye hii, usizini, usiibe, ukumbuke sabato na kila kitu. Kwa hivyo sheria hii yote yenye tumesoma, sheria ni Yesu mwenyewe. Barikiwe. Happy Sabbath. Niko na maswali mawili. Wewe umetoka wapi bwana? Okay, nilikuwa nimepewa ruhusa. Si mimi nilikupa, lakini uliza kwa sababu tayari. Okay, niko na maswali mawili. Kuna hiyo argument kwamba wakati Kristo alisulubishwa msalabani, sheria iliweza kuisha. Sasa ili niweza kuelewa lesoni, ni sheria gani ambayo iliisha msalabani? Swali la pili, what does it mean to be under the law, na what does it mean to be under the grace? Asanteni. Asante. Ameuliza swali hapa. Je, sheria ambayo ilitundikwa msalabani ilikuwa ni gani? Je, kuna sheria ambayo ilitundikwa msalabani? Na je, kuwa chini ya sheria tunamaanisha nini? Kuna mtu anajibu la haraka hapo, kwa sababu hili somo tumelisoma kwa miaka mingi sana.
Asante. I think ndajaribu kujibu hiyo ameuliza being under the law what it means. Kwamba unarudi nyuma mpaka wakati wa Adam and Eve. Wakati alifanya dhambi, kenye dhambi ilikuwa inataka kwake ni afe. Hakuwa hawezi okolewa, ni kukufa tu. Lakini mwingine akakuja hapa akakufa kwa niaba ya Adamu, akapeana grace. So hiyo ndio inaitwa grace. Lakini being under the law, sasa yani ukishika sheria eti ndio itakuokoa peke yake. You are under the law which you cannot be saved by that, but you are saved under grace in Jesus Christ, ambaye aliweza kushinda ile sheria. Aliweza kulipa deni enye hakuna mwenye angeweza kulipa. I think that's what I can say. Asante. Sheria gani ilitundikwa msalabani kwa haraka? Kama mnaweza pia ule mzee Mike haraka nitashukuru, kwa sababu muda wangu hapa umeisha, sifai kuwa hapa. Kwa haraka sana ili tuweze kumaliza. Wacha nisungumuze kwa ufupi, kwa sababu ninaamini kwamba mada hiyo imesungumuzwa na imefundishwa ndani ya kanisa kwa muda mrefu. Ni kwamba the ceremonial law ni zile sheria ambazo zilikuwa kivuli ambacho kilikuwa kinalenga Yesu Kristo. Hizo ndizo sheria ambazo ziliwekwa wapi? Pale msalabani. Lakini the moral law ambazo ni sheria 10 ziko, and that is why zimepewa mambo matatu, kwamba ni sacred na ni za muhimu na ni permanent. Uwezi ukasiondoa. Asante. Asante. Nadhani amejibu vizuri kwamba hata Yesu anapokufa pazia la hekalu linapasuka, wanaacha yale mambo alikuwa anayafanya katika hekalu, kuchinja kondoo, kufanya nini siku baada ya siku ili kutubu dhambi zao. Na Yesu leo unasema, ukipiga magoti unasema kwa jina la nani? La Yesu Kristo, na unafanya nini? Unapata msamaha wa dhambi na unakuwa na Yesu. Ndio tunamuita Emmanuel, kwamba Mungu pamoja nasi. Leo popote utakapopiga magoti kwa imani uombe na uingize katika jina la Yesu Kristo, tayari sala zako zimefika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna mambo walikuwa wanafanya pale wakiwa jangwani, ambayo walikuwa wanafanya kuonyesha ama kumsonda kidole Kristo, ambayo Kristo anapokufa ndiposa pazia la hekalu na katika kuambia kwamba zile ibada ambazo walikuwa wanafanya katika hekalu zimefanya nini? Zimekoma. Lakini amri za Mungu 10 bado zingali. Ndio maana leo hata uwezi niambia kwamba hautaeka sabato lakini utazini. Mwenye amezini akiulizwa atajuaje amezini? Ni sheria. Ameona wapi? Amri 10. Kwa hivyo hautasema kwamba sabato haiko na sheria zingine haziko. Lakini ukiibia mwenzako ukiulizwa umejuaje, unasema ni nani? Ni sheria ya Mungu. Kwa hivyo sheria ya Mungu bado ingali, na sheria ya Mungu si mzigo walivyosema walimu, ni jambo zuri ambalo tukilishika. Ni kama Mungu anajaribu tu kukwambia usikule mandazi ya watu ambao hujalipia. Kwa sababu kila mandazi ambao hujalipia utafanya nini? Utapigwa, kwa sababu wewe ni mwizi. Ni sheria ya upendo, ni amri ya upendo, kwamba Mungu anakuambia fanya hivi ili uweze kufanya nini? Kuishi. Mwalimu alisema nimeweka kati yenu upande huu kuna uzima, upande huu kuna nini? Kuna mauti. Kwa hivyo chagua kufuata sheria ya Mungu, na hii unaifanya kupitia Kristo. Ni Kristo anatubidisha kufanya sheria, sisi vile walimu wametuambia hapa vizuri kwamba ukiamua leo unataka kuanza kutunza sheria kwa nguvu zako kitakuramba, lakini ukimkubali Kristo akae ndani yako, sheria itakuwa rahisi kufanya, kwa sababu it is Christ in you that enables you to do the desires ama the demands of the law, not me as a person, because I am weak. Amen. Mwalimu Jare tufungie kwa ombi, na anaomba tusimame sote ili tuombe. Amri ya Mungu haibadiliki milele zote. Mungu hatutunze tunapokuwa at the pace of Sinai. Mungu awabariki. Mfalme na baba yetu atupendaye, ni siku ya kipekee, siku ya Sabato ambayo umetuandalia ili tuweze kuwa pamoja nawe, kusherekea, kukuabudu, kukusifu, ili tuweze kuona utukufu wako. Tumeshukuru kwa mafundisho ambayo umetuletea leo.
umetukumbusha chinzi uliweza kutoa agano kwa Wanaisraeli, nasi pia umetukumbusha chinzi umefanya agano na lako moyoni mwetu kila mmoja wetu. Maombi yetu ni kwamba ututunze, utulinde, utupe hekima na maarifa chinzi ya kuishi ili tuweze kufaa katika machoni pako na ufalme ujao. Katika mkutano huu tuandae kila mmoja wetu, Mfalme, tuzikoze katika kitabu cha uzima kila mmoja wetu. Tunaamini utatushidishia mahali tumekupungukiwa ili tuweze kuona utukufu wako milele zote. Tumeomba katika jina kuu la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Asante walimu kwa kazi nzuri, na pia wewe msikilizaji wetu, Mungu akubariki kwa kuandamana nasi hadi wakati ujao. Mungu akubariki wewe na hali zako. Kwaheri kwa sasa. Asanteni sana wanakambi la Riruta kwa kuja kwenu mapema na hata wageni kurauka. Mungu awabariki. Na vile mmesoma kwamba Mungu aliwalinda Wanaisraeli, hivyo ndivyo atakawalenda. Na la mwisho ningependa kuita Chorister atuongoze katika kipindi cha nyimbo. Bwana wabariki. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa kipindi cha lesoni tumejifunza tangazo mawili matatu hivi. Sehemu hii ni sehemu ya wageni na Kabiria Church Choir. Sehemu hii ni sehemu ya Riruta Church Choir na elders wote. Hapo karibu katikati na mitambo ni sehemu ya Portmore. So wana Portmore wote tafadhali tujiunga upande huu na pia tuchangamane pale ndani. Tunaingia katika kipindi cha uimbaji. We'll be doing songs from nyimbo za Kristo na choirs. Na sasa kama choir inaitwa kuimba na haipo, don't blame me. Usini ekewe lawama, maana choirs zinakuwa nyingi, wakati wa kuitwa tunajivuta kuimba. So tunapoimba nyimbo tukikwaya, tafadhali tuweke wakati. Nambari 157 uniongoze mfalme mlangoni. Tunaomba tuimbe. Tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu ishiye juu mbinguni, asubuhi njema twaja mikononi mwako wenye fadhili nyingi katika mioyo yetu. Imefika wakati na saa tunataka kutukuza kupitia kwa uimbaji. Pokea sifa zetu na sala zetu. Tunapoimba si kwa kushindana, bali ni kwa kutoa neno lako na kubariki nyoyo za watoto wako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mfalme yu mlangoni, wote wapendao. Wewe mchezaji kinara, tupatie the right key G. Ata
Asante, amen. Tafadhali kwa wale washiriki wanakuja, kama kuna kiti next, usikume umeweka mzigo ya mtu. Tupendane wote, tupendane wote. Usikume shikia mtu angali yako nyumbani kiti, akuje amechelewa apate nafasi. Huyu hata mbingu haendi. Maana anachelewa kanisani. Tujifunze kutunza Sabato. Waimbaji tupatie wimbo moja wa uchaguzi. Tunapomaliza wimbo huu, sawa, tuimbe wimbo moja alafu tupatiane nafasi hapa mbele. 151 uniongoza Mwokozi. D da tuachie pale kidogo. Tafadhali nazidi insist.
Sehemu hii ni ya waimbaji wa Riruta Choir. Na viti viko hapa havina watu. Wazee wa kanisa wanakaa sehemu hii na waimbaji wa kwaya. Sasa kama kuna mwimbaji wa Riruta pale, fanya heshima kidogo uje sehemu yako. So deacons, tusaidie tafadhali. Ukiona mtu yote ambaye anafaa kwa sehemu hii, aje sehemu hii. Upande huu ni wakabiri ya church choir, sehemu hii na wageni our guest choir. So kama hapo kuna mwimbaji wa Kabiria, jipe shughuli tafadhali. Tumemaliza. Masaa haya tunataka kuingia katika kipindi kingine. Tuombe. Our most gracious Father in heaven, Lord, we thank you. We thank you, Lord, for thy Sabbath, Father, Lord. Lord, this morning, as thy speaker is going to speak to thy children, Lord, now we pray, the Lord, you use him. The Lord, as he speaks, Lord, help him to decrease as you increase. Lord, this humble prayer, in Jesus' name we pray and believe. Amen. Masaa haya tunataka kuingia katika kipindi ya Bible study, na kabla nimwalike mchungaji wetu, naomba kumake one announcement. Washiriki, vile mnajua, tunaendelea kutoa pesa ya camp expenses and camp offering, na our deacons wanaendelea kupeana envelopes. Unapopata envelope, pale chini kuna space ambapo unaweka camp expense. Hapo juu kuna camp offering, na pale chini mahali tuko na space ambapo ijaandikwa kitu, kindly andika hapo camp expense. Riruta, mnajua kwamba tumekuwa tukicorrect 200,000 each Sabbath. We have a deficit of 240 for our camp expense. Kindly make sure we do that. Ile 1,000 tulikuwa tunasema tunatoa, kindly wacha tufanya hivyo, na mtabarikiwa. Masaa haya pastor, karibu sana. Pastor wetu ni Pastor Charles Mutugi, ambayo ni kiongozi pale CKC ya Youth Ministry. Wangapi wanamkaribisha pamoja na mimi? Karibu pastor. Asante Helda, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na siku zote. Asante sana kwa sababu ya kuendelea kufunga makambi yetu. Tumekuwa kwa wiki nzima katika kipindi cha Bible Study, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu the good news about the great controversy. The good news about the great controversy. The good news about the great controversy generally inamaanisha ya kwamba ulimwengu ulianguka katika dhambi, dhambi ikaleta shinda nyingi, lakini bado katika hizo shinda kuna habari njema. Nataka sasa leo, ikiwa siku ya mwisho ya kukamilisha kwa muda wa dakika kidogo hivi, unipe nafasi kidogo nikwambie sehemu yako siku ya leo. Kuambie sehemu yako siku ya leo. Sehemu yako siku ya leo. Kile ambacho Yesu Kristo anahitaji kutoka kwetu ni kitu ambacho kinaitwa sasa kumuitikia na kusikia sauti yake kila wakati anapotuzungumzia, ili tuweze kujua anapotuelekeza. Kwa sababu muhusika mwingine katika great controversy pia, ambaye ni yule mwovu Shetani, pia yeye ako na sauti yake, na ni jukumu letu kujua sasa, kuanzia leo tutafanya uamuzi katika vita hivi kuu, tutamusikiza nani? Uliza mwenzako, utamusikiza nani?
Uliza mwenzako, utamsikiza nani? Ningependa niseme hivi. Mojawapo ya jambo ambalo unastahili kuwa na hakika kabisa ni ya kwamba ijapokuwa dhambi imetuadhiri, jana tulisema all is not lost. All is not what? Lost. Na kwa hivyo ningependa nikupe hakikisho ya vile Yesu anavyofanya ili tumusikize. Jambo la kwanza, Yesu tunapomwamini, anapotusamehe dhambi, si kama mwanadamu. Anatusamehe na anasahau nini? Kabisa. Anatusamehe na anasahau kabisa. Katika kitabu cha Isaya, twende pamoja nawe tusome jinsi ambavyo Yesu anavyofanya katika kitabu cha Isaya 53 verse 25. Kitabu cha Isaya 53 verse 25. I wish kungekuwa na mtu atakuwa anafungua haraka haraka anatusomea Isaya 53 verse 25. Biblia inaeleza ya kwamba yeye ameahidi kutusamehe na kutusamehe kabisa. Aha. Yes. Aina 25. Aya, kweli. Aya, wacha nisome hapa. Sorry. Inasema hivi katika kitabu cha Isaya 53. Ninataka kusoma verse 5. Nataka kusoma verse 5. Verse 5 iko nayo. Aya, inasemaje? Yes. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 6 inasema sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Maovu yetu sisi zote. Yale tungehesabiwa, yale tungefanyiwa ya kwamba sisi ni wa kuhukumiwa kifo. Biblia inasema sasa hauna budi kuteseka kwa sababu yake. Yote yaliwekewa nani? Yesu Kristo. Katika kitabu pia cha Jeremiah, kitabu cha Jeremiah 31, kitabu cha Jeremiah 31, tutasoma mstari wake ni wa 34. Katika kitabu cha Jeremiah 31 verse 34. Biblia inasema wala hawamtufundishe kila mtu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema mjue Bwana, kwa maana watamjua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Nitawasamehe maovu yao, wala dhambi yao mimi Mungu nimeamua ya kwamba sitafanya nini? Ambia mwenzako, dhambi yangu haikumbukwi. Mwambie wacha kunikumbusha. Dhambi yangu haifanyi nini? Haikumbukwi. Kwa sababu Mungu anapotusamehe si kama wanadamu. Mwanadamu anapokusamehe anafika mahali anakuambia, na unakumbuka vile ulinifanyia tena. Lakini Mungu anapotusamehe anatusamehe na wala dhambi zetu hatakumbuka nini tena. Unaweza angalia pia kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 12. Na nitakuambia ni kwa nini hata wewe ustahili kukumbuka. Waebrania 8 mstari wa 12. Waebrania 8 mstari wa 12. Waebrania 8 mstari wa 12.
Biblia inasema hivi katika Waebrania 8 mstari wake ni wa 12. For I will be merciful to their unrighteousness and their sin and their lawless deeds I will remember no more. Kwa hivyo Mungu anapokusamehe, anaposema sasa wewe ni mtoto wake, kama amekusamehe katika wiki ya makambi, kama umeziungama dhambi zako, anasema yeye dhambi zako, uovu wako, uvunjaji wako wa sheria uliokuwa hapa nyuma, yeye hata kumbuka nini tena. Na pia wewe unastahili usikumbuke. Kwa sababu gani? Unastahili sasa kufa na kufufuka pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Mambo ya kale unapokufa yanakuanga yamefika nini? Mwisho. Mtu ambaye amekufa kweli, kuna jambo anajua? Anaweza kumbuka mambo ya zamani? Hapana. Hata mimi kuna wakati nilikutana na mtu mmoja, tulikuwa na yeye vijana. Ananiuliza, wewe ni pastor na vile ulikuwa? Nikamwambia nilikuwa nini? Wacha kujifanya ukumbuki. Nikamwambia mimi sikumbuki. Na muda hiyo ni ya wakati nilikuwa hai. Tangu nikufe mimi sifanyi nini? Sikumbuki. Ambia mwenzako sikumbuki. Mwambie sikumbuki. Kwa maana ni mambo za wakati ambapo ulikuwa hai. Lakini mtu akisha kufa, yeye ameanza maisha yake upya pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Hakuna jambo nzuri kama hilo. Wakati mwenye dhambi anajua yule ambaye anayenisamehe amenisamehe, ameyafuta makosa yangu, na yeye ameyasahau nini kabisa. Wapendwa, ikiwa bado umebaki ukisitasita, ningependa ufanye jambo moja leo mtumishi wa Bwana atakapokuja hapa kuhubiri, ambalo liko katika kitabu cha Isaya. Isaya ni 30 mstari wa 21. Isaya ni 30 mstari wa 21. Biblia inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Masikio yako leo yatasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii. Sasa vile ulivyokuwa kabla ya kuja leo masikio yako yatasikia sauti nyuma yako ikisema nini? Njia ni hii. Njia ndiyo gani? Ni hii. Ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia. Utakapogeuka kwenda mkono wa kulia. Na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ama ugeukapo kwenda mkono wa nini? Wa kushoto. Utasikia sauti hiyo. Ni kwa nini nataka nikukumbushe? Hiyo sauti ni kwa nini huwa inasikika nyuma? Ni kwa sababu yule ambaye anastahili kusikia hiyo sauti tayari anakuanga ametoka akiwa amemwangalia Yesu. Lakini anafika mahali anafanya nini? Anageuka kwenda upande mwingine. Kwa hivyo hiyo sauti kila wakati hauwezi kuisikia mbele yako. Ukiwa Yesu yuko mbele yako na unamtazama, uko sawa. Lakini ukigeuka tu kidogo, utasikia hiyo sauti nyuma yako ikisema, njia ndio gani? Ndio hii, fanya nini? Ifuate. Ugeukapo kwenda mkono wa kushoto ama kwenda mkono wa kulia, hiyo sauti utafanya nini? Utaisikia kila wakati. Kwa hivyo ninakuomba, siku ya leo ni siku ya kuandaa roho yako. Maana tumesona there is good news in the great world controversy. Na leo ni siku ya kusikia na kusema ndio, ninataka kufuata hiyo sauti. Ninataka kupeana maisha yangu upya. Ninataka kuacha mambo ambayo nilikuwa nayo. Ninapoanza mwaka mpya wa makambi, nifuate njia ambayo Bwana atafanya nini? Atanionyesha.
la mwisho ni bad news. Usipofanya hivyo, ambia mwenzako usipofanya hivyo. Mwambie pastor amesema usipofanya hivyo. Usome kitabu cha Numbers 32 verse 23. Biblia inasema nini? 32 verse 23, kitabu cha Numbers. Usiposikia ya kwamba hii ndio sauti ya kwenda mkono wako wa kushoto ama wa kulia. Biblia yasema, lakini kama hamtaki kufanya neno hilo. Lakini kama hautaki kufanya neno gani? Hilo. Ninyi mmefanya dhambi mbele za Bwana. Nyinyi mmefanya dhambi mbele za nani? Za Bwana. Nanyi jueni ya kwamba hiyo dhambi yenu itawapata hapana budi. Nawe jua hakika dhambi, maana nilikufundisha dhambi iko na haijaenda mahali. Usipofanya hivyo, usipoamua kumfuata Yesu ambaye atakupigania, usipoamua kumfuata Yesu ambaye atakuinua, usipoamua kumwendea yeye ambaye ana uzima wa milele, bila shaka jua dhambi hiyo bila shaka itafanya nini? Itakupata. Utafika mahali utakufa kifo cha milele na nini? Na milele. Wapenzi wa Bwana, mjambo. Unajua wakati ninapoongeanga hivi huwa ninakumbuka jambo lingine mpaka hata mimi ninacheka. Wakati moja nikifundisha shule moja ya kanisa, nilikuwa in charge ya bonding. Kuwa bonding master. Sasa bonding master tutasema aje kwa Kiswahili? Kiongozi wa bonding. Master ni kiongozi. Master ni kiongozi. Mwalimu ni kiongozi. Ni bwana. Bwana wa bonding. Okay, nilikuwa mwalimu anayesimamia mambo ya bweni. Kwa mwalimu anayesimamia mambo ya bweni, ya bweni ya kulala wakati wa usiku na pia mchana. Sasa mojawapo ya mambo ambayo nilikuwa nafanya wakati wa weekend ni kuchukua shule nzima na kupeleka wanafunzi nature walk. Matembezi kidogo wajionee mazingira. Maana shule yenyewe haikuwa town. Hapa town sasa utaona mazingira gani? Ama ni hii? Hapana. Lakini so ikawa kuna mwanafunzi mmoja, kila wakati tukitoka saa 8 yeye anakuja ananiambia tafadhali mimi siwezi kwenda kujionea, na kila mwanafunzi ako excited anataka kwenda. Lakini huyo ananiambia mimi ni mgonjwa sana, mimi niruhusu nilale. Na maana najua hakuna mwanafunzi anaweza kataa kwenda, ninaamini ni mgonjwa, anamwambia wewe baki ufanye nini? Ulale. Tukakaa sababu nyingine tena tukawa tunaenda nje. Akaja tena ule mwanafunzi akaniambia yeye ni mgonjwa. Ambia mwenzako bila shaka dhambi yako itakupata. Ikafika sababu nyingine saa 8 tukatoka nje, yule mwanafunzi akaja. Akaniambia mimi mwalimu, mimi ni mgonjwa. Nikamwambia sawa wewe, hata akili haikuniambia ni yule. Nikamwambia wewe rudi kwa bweni ufanye nini? Ulale. Wacha wenye wanataka kwenda wafanye nini? Tulipotoka kufika kama pale kwa lami hivi, mwanafunzi mmoja ni kama aliongeleza mtu alikuwa anapita kwa njia vibaya. So nikawaambia kwa maana mmemisbehave, hakuna kwenda nje. Zote turudi kwa shule. Kumbe yule kijana bili alikuwa anabaki kwa bweni, kwa dormitory, sio kugonjeka, alikuwa mgonjwa. Kuna kuku za jirani zilikuwa zinatembea kwa shule. Sasa yeye wakati alienda midterm alienda akanunua ka stove,
na kasufuria. So ana time sisi tukienda, anarushia kakuku kamoja mahindi, haraka haraka anachangamuka, anaweka nyama kwa sanduku, yeye anakaa, mtu anakula nyama za nini? Za kuku. Sasa wakati alisikia wanafunzi wanarudi mbio na alikuwa ameshika njogoo, akafungia kwa sanduku. Na unaona imefika jioni akajaribu vile ataepesha, ikazindikana, ikafika usiku, wakaenda kulala, njogoo iko kwa sanduku. Saa 9 kamili ya usiku, njogoo ikaanza pa pa pa. Dormitory mzima ikaamuka. Wakapiga kelele, oi, hapa kuna majini, tumerogwa. Unfortunately naye mwanafunzi alikuwa wa kutoka Ukambani. Sasa wanasema tumeisha. Nikasikia makelele, nikaja. Bila nimefika tu hivi, nikasikia pa pa pa. Hata mimi nikarudi nyuma. Nikajua sisi tumefanya nini? Tumeisha. Ambia mwenzako bila shaka dhambi yako itakupata. Walimu wengine nikaona wameogopa kabisa, nikaona mimi maana ndio spiritual master bando, sasa nikiogopa hapa kutaendaje. Nikasema kama zinanikula sinikule. Kamwambia kijana, fungua inbox mara moja kwa jina la Yesu. Kijana akaenda akafungua box. Njogoo nje. Kuangalia ndani nikaona kuna kasufuria na kuna kastove. Ambia mwenzako bila shaka. Mwambie usipofanya hivyo, siku moja dhambi yako itakupata hakika. Kama umehubiriwa kwa wiki nzima, bila shaka usiposikia sauti ya Yesu leo na kuamua ya kwamba wacha niende mkono wa nini? Wa kushoto anavyonielekeza, ama njia ndio gani? Ndio hii. Usiposikia hiyo sauti, bila shaka dhambi yako itakupata. But the good news, anayekuita ataki ungoje mpaka dhambi yako ikupate. Jambo la maana ni kumusikia na kumkubali leo. Na Mungu wetu atubariki. Na Mungu wetu hawe pamoja nasi. There is good news about the great what? Controversy. Tusimame tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, jambo ambalo linafurahisha maisha yetu katika confusion ya ulimwengu wa dhambi ni ya kwamba wewe ulikufa msalabani. Good news. Na Bwana, tujapokuwa katika dhambi, tukiziungama dhambi zetu, tukija kwako, wewe unatusamehe, na zaidi ya kutusamehe unasahau kabisa. Ningeomba siku ya leo kila mmoja atakaposikia sauti yako, Mwenyezi Mungu, kama amegeuka mkono wa kushoto ama alikuwa amegeuka mkono wa kulia, Bwana, kila mmoja hiyo sauti tuisikie na tukugeukie wewe uliye habari njema katika ulimwengu wa vita kuu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, ijapokuwa yule mwovu shetani alikuwa ametuweka chini, tutainuka tukija kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ijapokuwa yule mwovu shetani alikuwa ametuletea majaribu na mateso, ili imani yetu ikaondoke kwako, Bwana, tunaposikia sauti hiyo, tunaomba Bwana ukatusamehe, ukatuokoe, ukaturudishe katika hali yetu, ili tukutumikia kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mwenyezi Mungu, pasiwe na mmoja wetu
ambaye atakosa kufanya jambo hilo, maana bila shaka mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Bila shaka dhambi yake itampata, na kifo tutakachokufa ni cha milele na milele. Hatungependa kipindi kama hicho, lakini Bwana, tungeomba siku ya leo kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, walio na maumivu kwa sababu ya vita kuu, kwa sababu ya magonjwa katika vita kuu, kwa sababu ya uchumi katika vita kuu, siku ya leo ndio siku ya kusema nimekuja ili niwape habari njema. Ninaomba habari hiyo njema tuwe tayari, tuandae mioyo yetu na tuipokee sisi wote, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Tunasema vipi kwa kipindi ambacho kimetoka? Amina, tunashukuru. Tuingia katika kipindi cha uimbaji tafadhali, na let us keep time, maana muda wetu unakimbia na tunahitaji kumtukuza Mungu kupitia kwa sauti zetu. Wengi wamekuja kubarikiwa kupitia kwa uimbaji na kupitia kusikiza neno la Mungu. Naposema hivi, waimbaji wetu, our guest choir, tuje mbele kwa wimbo mmoja. Wanapomaliza hivyo, Kabiria Church Choir, mtakuwa mmefika mbele. If there is marching, you'll come with that, the last part of it. Wanapomaliza Kabiria, Riruta Choir mko mmefika mbele, ndio tuingie katika kipindi kingine. So nimepatiana nafasi hivyo, guest choir, Kabiria Choir, Riruta Choir. Tutakuwa tumemaliza zamu ya kwanza. Wasimbe wao. Imba kwa umati, tuimbe. Watoto wa Mungu ndio. Chini twenenda, twende na Sayuni, mji mzuri Sayuni. Dakika moja. Kabla muimbe, dakika moja tu. Ninawakumbusha kwamba kuna bahasha our deacons wanaendelea kupeana. Kindly make sure uko na bahasha yako, chukua bahasha. Na vile niliwaambia pale katika hiyo bahasha, hapo chini kuna mahali iko space, andika camp expenses. Kanisa ya Riruta tuko na balance ya camp expense ya 240. Kabiria tuko na balance ya 80,000. Na pia hapo juu mtaona kuna camp offering. So tunapofika wakati ya kutoa tithes and offering, kindly ensure kwamba umeweka ile ahadi yako ulikuwa umeahidi hapo kwa camp expense na pia kwa camp offering, ili tuweze kufikiza gori yetu na tuweze kumaliza makambi yetu kwa njia ya utaratibu. Asanteni sana. Mwalimu, samahani kidogo. Tangazo fupi. All the deacons wote tafadhali tuingie pale ndani. Wale wa Riruta na Wakabiria wote, all the deacons tuingie ndani. Alafu wageni wale ambao walikuwa wamekuja, kuna wageni walikuja wote tafadhali, our guests, viti vyenyu viko hapa mbele. Iwe ni walimu wa watoto, iwe ni wa vitabu, viti vyetu viko hapa mbele. So tafadhali all our guests tuje mbele, tukae sehemu zetu. Mwalimu, karibu.
shuka uimbe nasi. Tunakuhitaji Bwana, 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 shuka uimbe nasi. Shukuru nasi lalamika ninapokwenda mbele za Bwana,
kushukuru tu. Hata kuishi kwangu ni ushuhuda kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu yote. Hata sasa ninaishi kwa neema ya Mungu tu. Kwa nini nisimshukuru? Hata kuishi kwangu ni ushuhuda kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu yote. Hata sasa ninaishi kwa neema ya Mungu tu. Kwa nini nisimshukuru? Mshukuru kwenda mbele za Bwana kushukuru tu. Tunasema vipi kwa waimbaji wa our guest choir? Kabiri ya church choir, karibu mbele. Wanapojipanga namba 10, Kristo wa neema yote. Tuimbe. Kristo wa neema yote, ibisha moyo wangu mifulizo. Karibu. Atakuwa kanisani, tutulie, kuna kelele. Watoto tutulie. We're in the presence of the Lord. Tuko katika ibada, tutulie.
tenda wema, ongoa roho za watu. Nafasi yako iko mbinguni, Sabato ikumbukwe, itakaswe, maana ni agizo lake Mungu. Katika siku hiyo Mwokozi anazuru, akiwabariki watu wake. Siku hiyo yote ikanyamaze, Yesu ndiye mtawala wetu. Tenda wema, ongoa roho za watu. Nafasi yako iko mbinguni, Sabato ikumbukwe, itakaswe, maana ni agizo lake Mungu. Katika siku hiyo Mwokozi anazuru, akiwabariki watu wake. Siku hiyo yote ikanyamaze, Yesu ndiye mtawala wetu. Mambo yatakayotenga muda wako, ukajinyenyekeze kwake Mungu. Siku takatifu njoo utakaswe, songa karibu naye Mungu wako. Chunga Mungu wako, usitembe kando ya haki yake Mungu. Maana anazuru akiwabariki wamsujudu. Mambo yatakayotenga muda wako, ukajinyenyekeze kwake Mungu. Siku takatifu njoo utakaswe, songa karibu naye Mungu wako. Chunga Mungu wako, usitembe kando ya haki yake Mungu. Maana anazuru akiwabariki wamsujudu. Siku hiyo ni siku ya heshima, tuitunze siku yake Bwana, kwa kutofanya mambo yetu wenyewe. Sabato siku ya furaha, tuweze kuja kwake Mwokozi siku hiyo. Atatubariki sote, akitusamehe dhambi zetu na kuponya roho zetu. Siku hiyo ni siku ya heshima, tuitunze siku yake Bwana, kwa kutofanya mambo yetu wenyewe. Sabato siku ya furaha, tuweze kuja kwake Mwokozi siku hiyo. Atatubariki sote, akitusamehe dhambi zetu na kuponya roho zetu. Mambo yatakayotenga muda wako, ukajinyenyekeze kwake Mungu. Siku takatifu njoo utakaswe, songa karibu naye Mungu wako. Chunga Mungu wako, usitembe kando ya haki yake Mungu. Maana anazuru akiwabariki wamsujudu. Mambo yatakayotenga muda wako, ukajinyenyekeze kwake Mungu. Siku takatifu njoo utakaswe, songa karibu naye Mungu wako. Chunga Mungu wako, usitembe kando ya haki yake Mungu. Maana anazuru akiwabariki wamsujudu. Mambo yatakayotenga muda wako, ukajinyenyekeze kwake Mungu. Siku takatifu njoo utakaswe, songa karibu naye Mungu wako. Chunga Mungu wako, usitembe kando ya haki yake Mungu. Maana anazuru akiwabariki wamsujudu. Mambo yatakayotenga muda wako, ukajinyenyekeze kwake Mungu. Siku takatifu njoo utakaswe, songa karibu naye Mungu wako. Chunga Mungu wako, usitembe kando ya haki yake Mungu. Maana anazuru akiwabariki wamsujudu. Tunaambia waimbaji wa Kabiria vipi?
Riruta kwa karibu. Nambari 22, usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Tujumuike pamoja tuimbe. Usinipite Mwokozi. Tuimbe pamoja kanisa. Unapozuru wengine, usinipite Bwana, naomba unapozuru wengine, kiti chako, kiti chako cha rehema, magoti nisamehe, Bwana naomba unisikie unapodhuru, mimi usinipite. Wanapomaliza vile vile, guest choir mtakuja mbele. Hapo nyuma mnatupata? Wewe kiasi. Halo, hapo nyuma mnapata waimbaji? Mnasikiza? Mnatupata? Kama unanipata beba mkono juu. Amina. Sasa sikiza, kelele kitulie, tusikizane. Wangu nimekuchagua, sitakutupa.
usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume. Maana wale na hasira juu yako washindana nawe wataangamia. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, na usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume. Maana wale na hasira juu yako washindana nawe wataangamia. Kazi ya Bwana yahitaji wajasiri wasio wanyonge, wasio walegevu. Ametuagiza atatupa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake tu salama. Atawakanyaga simba na nyoka wanaokukaribia. Kazi ya Bwana yahitaji wajasiri wasio wanyonge, wasio walegevu. Ametuagiza atatupa nguvu za Roho Mtakatifu. Manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake tu salama. Atawakanyaga simba na nyoka wanaokukaribia. Utasonga mbele, usikate tamaa, Yesu yupo. Kazi tunayoifanya sio yetu, bali ya Mungu. Angalia mibaraka, mibaraka tumewekewa. Kazi ya Bwana yatufanye kwa upendo. Utasonga mbele, usikate tamaa, Yesu yupo. Kazi hii tunayoifanya sio yetu, bali ya Mungu. Mibaraka, mibaraka tumewekewa. Kazi ya Bwana yatufanye kwa upendo. Utasonga mbele, usikate tamaa, Yesu yupo. Kazi hii tunayoifanya sio yetu, bali ya Mungu. Mibaraka, mibaraka tumewekewa. Kazi ya Bwana yatufanye kwa upendo. Utasonga mbele, usikate tamaa, Yesu yupo. Kazi hii tunayoifanya sio yetu, bali ya Mungu. Mibaraka, mibaraka tumewekewa. Kazi ya Bwana yatufanye kwa upendo. Utasonga mbele, usikate tamaa, Yesu yupo. Kazi hii tunayoifanya sio yetu, bali ya Mungu. Mibaraka, mibaraka tumewekewa. Kazi ya Bwana yatufanye kwa upendo. Utasonga mbele, usikate tamaa, Yesu yupo. Kazi hii tunayoifanya sio yetu, bali ya Mungu. Mibaraka, mibaraka tumewekewa. Kazi ya Bwana yatufanye kwa upendo. Wageni wetu wanapomaliza wimbo wao wa mwisho, kwa hivyo kwaya ya
Kabiria mtaingia kwa stage. Kwa hivyo tufuatane kwa hivyo jinsi tumewaambia. Yes, hello. Yes, hello. Hello.
Kwaya Kabiria muweza kuingia kwa stage. Nami ni fundi wa mitambo, mnaendelea kushughulikia jambo hilo, ndio nyimbo hizi ziweze kufikia wale wako mbali na hata kwingineko, maana makambi yetu yako live. Kwa hivyo ni vizuri kila kitu kikionekana kikiwa kimeshughulikiwa. Kabiria, ingia kwa stage kwa wimbo mmoja. Baadaye tutakuwa na kwaya Potimo. New Potimo watakuja kwa stage baada ya Kabiria. Sifa na utukufu ni vyake Mungu wa rehema, ametenda makubwa maishani mwetu kweli. Tumwabudu mfalme Yehova, ni mshindi wetu. Yehova nisi bendera yangu, nitakuinua na milele, yawe sifa zako zivume kote. Sifa na utukufu ni vyake Mungu wa rehema, ametenda makubwa maishani mwetu kweli. Tumwabudu mfalme Yehova, ni mshindi wetu. Yehova nisi bendera yangu, nitakuinua na milele, yawe sifa zako zivume kote. Ulitetemesha kote za Yeriko, wakashinda wana Israeli, tena kawavusha bahari ya Shamu. Musa na Mariamu wakasifu, sifa zako Mola zimetanda kote kote. Uhimidi
hadi mwisho wa dahari. Ulitetemesha kuta za Yeriko, wakashinda wana Israeli, tena kawavusha bahari ya Shamu. Musa na Mariamu wakasifu, sifa zako Mola zimetanda kote kote. Uhimidiwe, upewe sifa milele hadi mwisho wa dahari. Nani kama Mwokozi aweza kufanya makubwa? Aliwalisha watu, Lazaro kafufuliwa, katuliza bahari, katorosha mapepo jamani, kaponya walopata ukoma, kafufuka kutoka kwa wafu, kaenda kuniandalia makao. Nani kama Mwokozi aweza kufanya makubwa? Aliwalisha watu, Lazaro kafufuliwa, katuliza bahari, katorosha mapepo jamani, kaponya walopata ukoma, kafufuka kutoka kwa wafu, kaenda kuniandalia makao. Ulitetemesha kuta za Yeriko, wakashinda wana Israeli, tena kawavusha bahari ya Shamu. Musa na Mariamu wakasifu, sifa zako Mola zimetanda kote kote. Uhimidiwe, upewe sifa milele hadi mwisho wa dahari. Ulitetemesha kuta za Yeriko, wakashinda wana Israeli, tena kawavusha bahari ya Shamu. Musa na Mariamu wakasifu, sifa zako Mola zimetanda kote kote. Uhimidiwe, upewe sifa milele hadi mwisho wa dahari. Ulitetemesha kuta za Yeriko, wakashinda wana Israeli, tena kawavusha bahari ya Shamu. Musa na Mariamu wakasifu, sifa zako Mola zimetanda kote kote. Uhimidiwe, upewe sifa milele hadi mwisho wa dahari. Ulitetemesha kuta za Yeriko, wakashinda wana Israeli, tena kawavusha bahari ya Shamu. Musa na Mariamu wakasifu, sifa zako Mola zimetanda kote kote. Uhimidiwe, upewe sifa milele hadi mwisho wa dahari. Tunaambia vipi waimbaji wa Kabiria? Tunawaambia vipi? Tutaimba mbinguni na kwaya zote zitaimba. Sasa tusikuwe na shaka na kuna messages zinapata kindly. Tunajipanga hapa mbele. Potmo karibu mbele. Usinungunike. Utaimba. Utaimba, Mungu atukuzwe. Amina. Hatuimbi kwa kupigana ama kwa kushindana, tunaimba kwa kufanya nini? Amina. Wenye wameniambia wamejisikia. Tunaimba, tutaimba. Lakini tunapoingia katika divine hour kindly we'll panga them sing hapa katikati. Sasa msione kama tumeshindwa kazi yetu. Mtaimba. Potmo karibu.
Sometimes I'm up, sometimes I'm down. Oh, yes, Lord. Sometimes I'm almost to the ground. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. But I know it won't be long, for soon and very soon, Christ will come and take us home to that land beyond the blues, where we'll never ever suffer or sorrow anymore. I'm going to lay all my burdens down. Going to lay down my burdens down by the riverside. I say down by the riverside. Down by the riverside. Going to lay all my burdens down by the riverside to study in one no more. I'm going to study one no more. Study one no more. Study in one no more. I'm going to study one no more. Study one no more. Study in one no more. But I know it won't be long, for soon and very soon, Christ will come and take us home to that land beyond the blues, where we never ever suffer or sorrow anymore. I'm going to lay all my burdens down. All over Jordan, view the land, view the land. Way over Jordan, go view the heavenly land. Way over Jordan, view the land, view the land. Way over Jordan, go view the heavenly land. Oh God, I know I am. View the land, view the land. And you deny us if you can go view the heavenly land. You say you are Jesus, I set you free. View the land, view the land. Why don't you stop telling lies? Go view the heavenly land. You say you are aiming for the sky. View the land, view the land. Why don't you let your neighbor be? Go view the heavenly land. Way over Jordan, view the land, view the land. Way over Jordan, go view the heavenly land. But I know it won't be long, for soon and very soon, Christ will come and take us home to that land beyond the blues, where we never ever suffer or sorrow anymore. I'm going to lay all my burdens down. Oh, by and by, I'm going to lay down this heavy load. Christians, can't you rise and see? I'm going to lay down this heavy load. It's dark and deep inside. I'm going to lay down this heavy load. When I get to heaven, going to sing and shine. I'm going to lay down this heavy load. There's no one there to turn me round. I'm going to lay down this heavy load. Oh, by and by, I'm going to lay down this heavy load. But I know it won't be long, for soon and very soon, Christ will come and take us home to that land beyond the blues, where we'll never ever suffer or sorrow anymore. I'm going to lay all my burdens down. But I know it won't be long, for soon and very soon, Christ will come and take us home to that land beyond the blues.
I'm going to lay all my burdens down. I'm going to lay all my burdens down. Amina, tunashukuru. Kanisa, tunaingia katika huduma kuu. Tutulie. Tunaimba wimbo wa nyamaza huduma wanapokuja mbele. Vikundi vile vingine vivisijali tumewapanga. Tusimame kanisa kwa wimbo wa sifa. Pamoja. Jina lako litukuzwe sana Mfalme. Tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo. Kaonekane katikati ya mkutano. Tuangazie nuru ya uso wako na kutufadhili. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba technical bench mwangalie battery zinaisha, microphone hazina battery, tubadilishe. God is good. God is good. And all the time. Camp Meeting 2025. Only this side, nimesikia. Camp Meeting 2025. Oh.
kwa sababu wengine hamkuhudhuria, ndio sababu mmekuwa na challenge kidogo. Majeshi majeshi, majeshi ya Bwana, majeshi majeshi, majeshi ya Bwana. Umeona hivyo? Sasa nataka tufanye hivyo. Wacha wafanye mara ya mwisho, alafu mfanye hivyo. Majeshi majeshi, majeshi ya Bwana. Sasa sisi sote tufanye hivyo. Majeshi majeshi, majeshi ya Bwana. Amina. Mungu awabariki sana. We are so grateful for this day, what the Lord has done unto us. Tangu tuanze makambi yetu, tumekuwa tukishughulika huku na kule. Naamini lengo moja tu, kumrejea Yesu Kristo wetu, kuhakikisha kwamba uhusiano wetu na Kristo uko salama. Basi wale wote ambao umefika hapa siku ya leo, feel at Jesus' feet, tutabarikiwa sote pamoja. I want to take this opportunity kuwakaribisha wale wote ambao ni wageni rasmi, wale ambao si wa Sabato lakini waliweza wamealikwa waweze kushiriki nasi. Popote ulipo, naomba uinuke ndio tuweze kuona, kwa sababu ya wingi wa watu. If you are in our midst, naomba tafadhali popote ulipo uinuke tukaribishe rasmi. If you are not an Adventist na ulialikwa umejiunga nasi, popote ulipo inuka. Kuna yeyote mgeni kama huyo? Unfortunately not. Basi kwa wale ambao si wa Kabiria na si wa Riruta Satellite, mko wapi? Isipokuwa wageni wetu rasmi. Popote ulipo simama tuweze kupokea. Mnasemaje kwa wageni? Karibu sana. So members from Kabiria, New Portmore na Riruta Satellite, mekaribishwa nyinyi wote, mjisikie nyumbani, na pamoja na wageni wetu. Kwa wageni, wakati unamkaribisha pastor wetu Joshua Mrimi aweze kusimama atuletee wageni wetu na wahudumu wa ibada ya leo, na Bwana awabariki. Wapenzi wa Bwana na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watu wa Mungu tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Jamani, geukia aliye karibu na wewe, mwambie Sabato ya Bwana. Alafu akuambie ya milele. Huyo anakaa kuelewa vizuri. Gari huyo kwa upande huu anakaa ako ndani kidogo. Mwambie Sabato ya Bwana, naye akujibu ya milele. Sasa mmepata? Mmepata sasa? Mmepata sasa? Haya, Sabato ya Bwana. Haleluya. Majeshi majeshi. Angalia vile mnakaanga, angalia vile mnakaanga. Angalia. Hebu tuone sasa. Majeshi majeshi. Majeshi ya Bwana. Majeshi majeshi. Majeshi ya Bwana. Bwana asifiwe. Jamani, nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi nzuri ya kambi letu la mwaka 2025. Kambi hili limekuwa la kipekee sana, limekuwa la mibaraka sana, na Bwana kweli amekuwa pamoja nasi. Wale walioweza kuhudhuria makambi
kwa njia yoyote ile, hapa kanisani au kwa njia ya mitandao, na imani ya kwamba Mungu amekuwa akiwabariki. Ni mara ya kwanza ambapo katika mitandao yetu tumepata watu wengi sana ambao wamehudhuria makambi haya kupitia kwa mitandao. Tumepata message mbalimbali kutoka nje ya nchi, na watu wakishukuru na wakishuhudia ya kwamba Roho wa Bwana amekuwa pamoja nasi. Haleluya, watu wa Mungu. Kambi hili limekuwa la kipekee sana na limekwenda haraka sana. Wiki imekuwa fupi sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu alikusudia hivyo na ili sisi tuweze kufanikiwa. Ninaomba niweze kufanya makaribisho machache kwa sababu ya muda wetu. Manake leo kama unavyojua kawaida tuna mambo mengi yaliyo mbele yetu, na cha muhimu kabisa tuweze kupata mkate wa kiroho unaotuandaa kwa marejeo ya pili, kurudi kwa Yesu Kristo. Naomba nichukue fursa hii niwatambue wazee wote wa kanisa. Wazee wote wa kanisa la Kabiria. Kanisa la Kabiria, naomba wasimame popote walipo. Wawakilishi wa kanisa la Kabiria, sijui wako wapi. Naona mzee Mairura, naona Elda Samora. Mzee Mairura ndio huyu. Jamani, tuwapungie kanisa mkono. Elda Charles Mariga ndio huyu. Nashukuru sana. Wazee wengine hawapo, lakini na imani ya kwamba watakuwa pamoja nasi. Najua kwamba wako upande ule wanashughulika. Nikubali ni watambue wazee wa kanisa la Riruta. Naomba wasimame. Wazee wa kanisa la Riruta, asante sana. Tuko na Enda Wirere, tuko na Enda Wirere, tuko na Enda Gideon, Enda Charles, Enda Likibuya, Enda Mathias, Enda Methusela Mukua, Enda Ruben Ongiri na Enda Ken Agaki. Najua wengine hawapo. Enda Wertoro ndio yule kule, wakiwa na Enda George Morara. Asante sana. May God bless you and I wish you the best. Naomba ni watambue watu wa Riruta, wa Kabiria, washiriki wote wa Kabiria. Hebu tusimame, washiriki wote wa Kabiria. Washiriki wa Kabiria tusimame pale tulipo. Wamekuwa wa msaada sana, na Bwana awabariki kwa kuhudhuria kambi kwa moyo wote. Bwana awabariki sana. Jamani, watu wa Kabiria, hebu pungeni mkono. Jamani, watu wa Riruta wapokeeni. Bwana azidi kuwabariki. Ni watambue washiriki wa Riruta. Washiriki wa Riruta na watajwa wote wa Riruta. Hebu na nyinyi msimame jamani. Hebu nione washiriki wa Riruta. Tusimame. God bless you. Tupunge mkono. Asante sana. Hao wengine sio wa Kabiria, hawajasimama Kabiria, hawajasimama Riruta. Sasa nyinyi kaeni hivyo, lakini ninawakaribisha mjihisi nyumbani. Bwana asifiwe. Maana lazima uwe upande moja, huwezi kubaki, lazima uwe upande moja. Lazima Portmore Riruta. Bwana asifiwe. Hawajafanya nini? Hawajasimama. Sasa ni shauri yao, manake sasa wajui wako wapi. Bwana asifiwe. Huwezi tenganisha mtoto na mama. Bwana asifiwe. Hebu nione watu wa Sabbath School ya Portmore wametetewa sana. Hebu simameni. Wanajiita watu wa Kiingereza. Watu wa Kiingereza. Wanaimba Kiingereza, wanaongea Kiingereza, wanatembea Kiingereza, wana smile Kiingereza. Hebu niwaone jamani. Bwana asifiwe. Bwana wabariki sana. Kundi letu la kipekee sana. Mwaka huu kwa mapenzi ya Bwana tunawaondoa kwa hiyo katiba ya kuita watoto. Muwe mjitegemee. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Nikubali ni watambue, kwa sababu ya muda sitaweza kuwatambua kila mmoja, lakini naomba
kila mmoja ajisi nyumbani tunaposherekea sherehe hii ya mwisho wa mwaka, sherehe ya kipekee sana. Ninaomba niwatambue fundi wa mitambo na technical team wote wakiongozwa na communication Eden Chanji and George Morara. Naomba technical team msimame, technical team msimame niweze kuwatambua. Thank you so much. May God bless you for good work. Na Bwana azidi kuwabariki. Najua mnaendelea kujitahidi manake nataka nisikie bass, sijasikia sauti ya bass kwa sababu nyimbo lazima ziweze kuwa vizuri. Kwa hivyo hizo boxes za bass na nini zote ziunganishwe mara moja kabla ya waimbaji hata wajafikia kuimba. Sauti lazima ziweze kuwa vizuri. Nikubali watu wa Mungu ni watambue kwaya ya Kabiria ambao walikuwa ni guest wetu, the associate guest. Kwaya ya Kabiria, simameni. Kwaya ya Kabiria wamekuwa msaada sana. Leo mmevaa kana kwamba Yesu anarudi leo, lakini ni sawa kama leo ndiye anarudi, wacha tuende tukapumzike. Ako ka uniform sijai kukaona, na mnakuanga na pesa ya uniform sana. Jamani, salimianeni watu wa Mungu. God bless you, God bless you. Thank you so much for gracing our camp meeting. Mmekuwa msaada sana. God bless you. I've really joined and I'm really appreciating. Hebu nione kwaya ya Riruta. Kwaya ya Riruta, the second associate guest. Leo mulikaa huku. Hata na nyinyi leo mko na kitu kampya leo. Na mnakuanga na roho gani ya kununua uniform? Jamani, pungeni mkono. Bwana awabariki, Bwana awabariki. Nashukuru sana, mmekuwa msaada sana. Kwaya ya vijana kutoka Riruta wako wapi? Kwaya yao na wao walikuwa msaada sana. Hebu wasimame nao wapunge mkono. Kwaya ya vijana wamekaa wapi leo? Ama leo mmevaa kale ka uniform kanevyo blue. Hebu kwani mko wangapi leo? Kwani mmekaa aje? Ama mmesamba? Sawa, mtajipanga. Vijana wa Kabiria wako wapi? Vijana wa Kabiria wako wapi? Wako wapi vijana wa Kabiria? Thank you so much. Na wao leo vijana mkujipanga vizuri, msamba. Bwana azidi kuwabariki, imekuwa wa msaada sana. Women ministry walimba kweli katikati ya wiki. Mulimba. Hebu wasimame women ministry. Women ministry wako wapi? Leo mmemezo na kwaya. Mmemezo na kwaya maana wako na kanguo kaika mpya. Okay, God bless you women ministry. Nimeona vitenge. Bwana awabariki. Kabiria women ministry. Muko kweli? Hebu nione Kabiria women ministry. God bless you. Simameni basi mpunge mkono jamani, ni watambue kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya. Bwana azidi kuwabariki. Najua tuko na vijana wa ambassadors, nimewataja wote pale pamoja na vijana wa Kabiria. Bwana wabariki. Na Bwana azidi kuwalinda. Amo Riruta nafikiri is a very good choir. Naona kule kiongozi wa Amo amesimama. Bwana wabariki. Naona kumbe na nyinyi leo mmejiami kidogo. Bwana awabariki. Masaa ya saa 8 itakuwa ni nyimbo za sifa na za kumtukuza Mungu. Bwana azidi kutubariki. Nikubali kwa sababu ya muda wengine tutaendelea kuwakaribisha kwa sababu ya muda. Mnikubali ni watambue wageni wetu waliokuja kutuhudumia kwenye kambi letu. Nianze kutambua kwaya yetu Fimbo ya Musa. Jamani, semeni amina. Fimbo ya Musa. Bwana asifiwe. Fimbo ya Musa. Simameni Fimbo ya Musa. Simameni hivyo. Kama unajua wewe ni kijana, hujaoa na hujaolewa, nyosha mkono hivi. Fimbo ya Musa, nyosha hivi. Hujaoa na hujaolewa, nyosha mkono. Kwa ujasiri na tena kwa imani yote, nyosha mkono. Huo mkono utashuka chini ukiwa na baraka. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Wako vijana hapa Riruta wanajaribu kuonaona. Waone kama watakaa vizuri. Iko ni ya vijana wote. Bwana asifiwe. Hebu simama Misheki. Simama Misheki. Simama Misheki. Jamani, wako vijana kama hawa. Misheki unahitaji kujifunza kuanguka nayo.
Angalia vijana wamefanya kazi nzuri sana. Jamani, hao vijana wamefanya ama wajafanya? Majeshi, majeshi. Jamani, kiongozi ako wapi? Kiongozi, mwalimu ako wapi? Mwalimu ako wapi? Mwalimu ako wapi? Mwalimu kuja pamoja na mzee wa kanisa, naomba mkaribie. Naomba nimtambulishe mwalimu wa kwaya na baadaye nimalize kumtambulisha kiongozi wa kanisa hilo. Karibu mwalimu. Salimiana kwa niaba ya fimbo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na wabariki sana. Asante sana. Anayefuata ni mzee wa kanisa la Kibanda kutoka Dar es Salaam. Ndiye aliyekuja na kwaya hii. Mzee, karibu sana Liruta. Asante. Salimia kanisa la Mungu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi ya Bwana. Asante sana, mbarikiwe sana na Mungu. Asante sana. Jamani, washiriki nisaidieni kupunga mkono kwa sababu ya wageni wetu. Bwana awabariki. May God bless you. Na leo mmevaa ka uniform kaingine ka ajabu sana. Bwana awabariki. Hey, yani wiki mzima mko na uniform. Bwana awabariki. Asante sana. Basi kwa sababu ya muda nikubali niwatambue walimu wa watoto. Vile fundi wa mitambo ninapoendelea kuongea, mnahitaji kuendelea, naamini mnaendelea kushughulikia mitambo hii. Hii mitambo ikiwa hivi iweze kutufikisha next 1 hour. Niwatambue walimu wa watoto. Naomba walimu wa watoto wote wasimame. Naomba walimu wa watoto wote wasimame. Nianze kumtambua Bet Akech. Jamani, punga mkono Bet Akech. Bet Akech, Bwana akubariki sana. Karibu sana. Mnasema aje jamani? Asante. Nimtambue Linet Kerubo. Linet Kerubo, asante sana Kerubo, God bless you. Nimtambue Alice Onkundi. Ako wapi Alice? God bless you Alice kutoka Lenana. God bless you. God bless you. Nimtambue Catherine Metugo kutoka Tharaka Nithi County, Meru. Salimiana mami. God bless you. God bless you Catherine. Thank you so much kwa kuwa pamoja nasi. Nimtambue Eflin Atieno. Eflin Atieno kutoka Soweto, kutoka Soweto. God bless you. God bless you. Nimtambue Ellen Obuya, Soweto. God bless you. God bless you. Sijasahau bando. Nimtambue Sylvia Magige kutoka Isili. God bless you mami. God bless you. Nimtambue Jacqueline Nyamata. Nyamoita. Aki sio Nyamoita. Ni sawa. Thank you mami. Asante. Kutoka Isili. Watu wa Isili unajua kule ndio. Asante. Nimtambue Joshua Nelson Mandela. Nelson Mandela. God bless you baba. Kutoka Dagoretti Corner, Nelson Mandela. God bless you. God bless you. Nimtambue Naomi Kerubo Kayore. KBC Mara. Jamani mnasemaje? God bless you. Basi nimtambue Boniface Omoke Soweto. God bless you. God bless you. God bless you. Mnasemaje jamani? Wamekuwa wa msaada sana na wametuhudumia kwa njia ya kipekee sana. Nikubali nimtambue mwinjilisti wetu wa vitabu, mhubiri wa vitabu ambaye amekuwa pamoja nasi akituhudumia kwa njia ya kimya. Na hata nimekumbuka tuna kitabu cha Bishop Eldoret. Tuna kitabu cha Bishop kwa hivyo tunaenda kukifanyia mambo kabla sija na Bishop nafikiria kwamba atakuwa pamoja nasi anytime. Nimtambue Nera Seret, mwinjilisti wetu wa vitabu. Naomba
1 2. Sema neno. Na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Karibu sana kwa siku ya leo na tubarikiwe pamoja. Asante. Alafu kutoka hapo nikubali nimtambue mtumishi wa Mungu Evangelist Kamau. Evangelist Kamau, najua ako maeneo haya ya nyuma. Okay, Evangelist Kamau, wapi ile microphone? Mpatia tusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Evangelist Kamau toka Murang'a. Asante. God bless you. Nikubali nimtambue mtumishi wa Mungu Pastor Gideon. Pastor Gideon amekuwa pamoja nasi akitufundisha nabii. Mchungaji tusalimie. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Geukia mwenzako mwambie leo ni siku ya masherehe. Leo ni siku ya masherehe. Barikiwe. God bless you. Basi nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Nikubali nimtambue mtumishi wa Mungu Pastor Faith Kabashia aweze kutusalimia. Amekuwa pamoja nasi akitufundisha stewardship na imani ya kwamba tumebarikiwa, na amekuwa msaada sana. Bwana asifiwe. Pastor Faith, tusalimie jamani, tusalimie. The lady of the soil. Wapendwa katika jina la Yesu na wasalimu hamjambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Barikiweni, asante. Asante sana. Simama Evangelist Kamau, simama. Evangelist Kamau ni mtoto wa Pastor Faith. Haleluya. Ni mtoto wa Pastor Faith, firstborn. Kabisa. Na kwa sababu wengi mlikataa, huo ndio ukweli. Ni mtoto wangu wa kuzaa. Sawa sawa. Wa kuzaa na kulea. Ana watoto wawili, ana mke na watoto wawili. Na second born vile vile ana mke na watoto wawili. Kwa hivyo nilisema hata na wale tulikuwa kwenye darasa letu pale, nikasema nina wajukuu wangapi? Nina wajukuu 4. Kama unataka kujua siri, wale wa darasa letu si tulijua, wengine wakatufuate. Hiyo siri lazima tujue. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, nikubali nimtambue mchungaji Pastor Francis Mutoa. Pastor Francis Mutoa amekuwa pamoja nasi akitufundisha devotion, akitufundisha leadership. Ni mchungaji katika field yetu ya Nekef East Kenya Field. North East Kenya Field. Amekuwa pamoja nasi na amekuwa mgeni wetu wa msaada. Pastor, naomba tusalimie. Naomba ni wasalimu. Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Mungu atubariki. Asante. Basi nashukuru Mungu. Nikubali ni mlete mzee wetu wa kwanza sasa wa kanisa hili la Riruta, ambaye amekuwa ni host pamoja na washiriki wote wa Riruta na washiriki wote wa Kabiria. Kwa niaba ya wazee wote, yeye atawakilisha kutusalimia kwa niaba ya wazee wote wa Kabiria na Riruta, the 17 elders. Majeshi majeshi ya Bwana. Asante. Thank you so much. Basi kambi hili limekuwa la kipekee sana kwa sababu tumekuwa na camp coordinator. Ambaye ni Eda Lucas Ombogo. Naomba aweze kutusalimia. Amejitahidi sana mzee huyu tangu wageni walipoanza kuingia, alienda kuwatafuta mjini, kuwaleta jioni, anawapeleka, anaamka saa 11 anawaleta wale walio upande huu mwingine, wengine wanashughulika. Basi Mungu akubariki mzee, na Bwana akubariki kwa kujitolea kuhakikisha kwamba kazi imeenda vizuri, mkisaidiana na wenzako, and Kenya Gaki ambaye ni in charge, and Clifford ambaye ni in charge upande wa Kabiria. Bwana azidi kubariki.
dikoni wetu wa kipekee sana ambao wamekuwa wakisaidiana na wao wakiongozwa na brother Kilion. Brother Kilion yuko wapi? Brother Kilion yuko wapi? Sijui brother Kilion yuko wapi? Ndio yule Kilion kule amekuwa akiongoza timu kubwa sana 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 sana. Timu hii ya madikon ambayo ilikuwa inashughulikia accommodation ilikuwa chini yake, wale accommodation wanalala huku chini yake kuangalia kila kitu kimeenda vizuri, na watu wa kitchen wakiongozwa na Rosemary Sobera. Ako wapi Rosemary Sobera? Sobera ako wapi? Sobera ako wapi? Sobera, jamani fanya mkono hivi. Mama huyu amekuwa wa kipekee sana akiongoza timu ya kitchen ikiwa na akina Josephine Mugoi. Ako wapi Josephine Mugoi? Ako wapi Josephine? Ako wapi Josephine? Ako wapi? Sijui kama yupo ama yuko. Lea Njeri, ako wapi Lea Njeri? Wamama wa kipekee sana. Lea ako wapi? Ama bado wanaendelea kujipanga? Basi na hiyo timu yote, Mary, Gideon, wote wamefanya kazi ya kipekee sana. Jamani pungieni mkono kubariki timu hii ambayo ilikuwa katika chini ya uongozi wa camp coordinator na msaidizi wake Elder James Mairura. Ako wapi James Mairura? James Mairura ambaye alikuwa ni associate camp coordinator. Jamani pungieni mkono. Pungeni mkono, alafu camp coordinator atasalimiana kwa niaba ya hicho kikundi chote ambacho kimefanya kazi kubwa. Salimiana. Wapenzi wa Bwana, amjambo. Amjambo tena. Happy Sabbath. Happy day. Karibu sana. Asante. Basi kwa fursa hii, kwa sababu muda wetu unaendelea sana na tuna mambo mengi, nitakomea pale, alafu wageni waliobaki nitawaleta wakati ambapo watasimama. Kiongozi wetu wa conference Pastor Charles Mutugi amekuwa pamoja nasi akitufundisha Bible study, lakini pia akitufundisha familia, na kwa sababu yuko pamoja nasi ndiye atakuja kumwalika mgeni wetu Pastor Methusela Masunga. Wakati utawandia, Pastor Charles atatusalimia na baadaye atamuleta Pastor Methusela na atatuelezea mengi kuhusiana na yeye, na baadaye ibada zitaendelea. Bwana asifiwe. Nikubali basi kabla sijaketi nimtambulishe mke wangu, manake ni wa msaada sana kuliko mtu yeyote hapa, na kwa hivyo siwezi substitute. Msichana huyu ananivumilia sana sana. Unaweza ukaimagine na urefu wangu huu vile ambavyo ananivumilia. Mahangaiko yanaonizunguka ni mengi sana. Bwana asifiwe. Amenivumilia sana. Nimekuwa nje kwa majuma mawili, nikaenda makambi East Nairobi Field, nikatoka nikapita, nikamwambia mama tuonane hewani, nikaenda Nakuru, nimerundi. Sasa nimekuwa hapa kupanda na kushuka. Msichana huyu aishi milele kama itawezekana kule mbinguni. Bwana asifiwe. Hebu asimame atusalimie. Kiukweli na sio mchezo, huyu msichana ananivumilia sana. Bwana asifiwe. Asante. Ameamua siongee kwa sababu ni karendio kaina yake. Nikubali watu wa Mungu, niachie makaribisho pale, alafu ibada iendelee kwa sababu tunakimbizana na muda. Mgeukie mwenzako, mwambie tuko hapa leo kwa sababu neema ya Bwana imetufikisha. Haleluya. Basi mwambie tufurahie neema hiyo siku ya leo. Bwana awabariki. Asanteni wengine wale ambao hatuwakaribisha. Jamani, jihisi nyumbani, mjihisi mko karibu na sisi na mtosheke, na neema ya Bwana iwalinde. Na tunashukuru washiriki wote kwa kuunga makambi mkono. Yale yote mliotoa, pesa mlizotoa, misaada mliotoa, kama mchungaji wenu nina appreciate na ninashukuru, kwa sababu Mungu hatasimama hapa ili aweze kushukuru. Lakini kama mtumishi wake nashukuru kwa kazi kubwa ambayo mumefanya na mmefanikisha makambi yetu, na Bwana azidi kuwabariki.
Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Matthew chapter 24 verse number 14. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Inasema, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Nitatafsiri halafu utafuatilia kwa bashani yako. Na habari hii njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ili hiwe ushuhuda kwa mataifa, na hapo ndipo mwisho utakapofika. Mungu abariki neno lake. Tusimame na team song tukiongozwa na choristers. 160. Tusimame pamoja na nyimbo zetu za Kristo 160. That is our theme song, watakatifu kesheni. Worship
1, 2. Tukiwa jinsi tulivyo, hebu tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu sana Baba wetu uishie mbinguni. Sababu kubwa ya mkutano huu ni kukuabudu. Kwa sababu tumekuja ili tuweze kusikia ukinena nasi kupitia kwa mtumishi wako, kumbali kujitukuza kwa mara ingine moja na kwa utukufu wa jina lako. Sikumbali shetani aweze kujitukuza kwa njia hata moja, lakini neema yako itutoshe. Kuna mama Rose Nyambuto alikuwa anakuja kanisani leo. Mtoto wake akapata ajali ya pikipiki. Mtoto huyu anapohudumiwa kuwa tabibu mkuu. Mama huyu mupe amani na kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunakuomba utuondolee baridi. Ikiwa itakupendeza hivyo, utupe anga safi tuweze kusikia ukinena pamoja nasi kupitia kwa mtumishi wako pasipo wasiwasi wowote. Na Baba, ikiwa itakupendeza hivyo, mwisho wake tutaliinua na kulisifu jina lako. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Okay, umefika ni wakati wa kumwabudu Mungu katika hali ya matoleo. Kwa wale ambao mmekuja leo, tafadhalini, kuna wale mliopewa bahasha ili ukaweze kuweka sadaka ya shukrani kwa ajili ya makambi. Na wale tuliokuwa nao siku ya Thursday, mlishuhudia mkileta bahasha zenu na mkapokea mibaraka kwa imani, ambapo tunajua mtasimama na kutoa ushuhuda kwa yale Bwana atakayowatendea. Wapendwa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa kuna wale ambao bado kwa wakati ule hawakuweza kuleta bahasha zao, aidha kwa ajili ya kupungukiwa ama kwa tatizo lingine lolote lile. Na kuna wale ambao mlienda na bahasha nyumbani ila hiyo siku hamkufika. Tunawaomba hivi, tuweze kuweka bahasha zetu wakati vitasa vinaposunguka, tuweke sadaka zetu pale. Na usiseme ya kwamba mimi nitaombewa saa ngapi. Unapoweka, baada ya kuweka bahasha zetu, tutafanya pia ombi. Tafadhali watu wa Mungu, tutoe sadaka za shukrani kwa ajili ya makambi na kwa kile ambacho Mungu ametutendea. Sio hivyo tu, kuna wale ambao hawajatimiza ama hawajamalizia kutoa pesa za camp expenses. Kwa hivyo pia utaandika pale na utaweka wakati vitasa vinavyosunguka. Bwana awabariki tunapofanya hivyo. Kumbuka, kutoa ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na waliohudhuria stewardship, niwaambie ya kwamba hata Ibrahimu alipouliza Mungu, je, si huyu sasa ndiye atakayenirithi? Mungu akasema la. Na alipotaka kujua, Mungu alimwambia toa sadaka. Bwana asifiwe. Toa nini? Nenda ukasome Genesis chapter 15. Hata mzee unampatia kitu, anafanya nini? Anakubariki. Wapendwa, Bwana asifiwe. Iko hivyo. Wapendwa, tunapohitaji mizigo yetu ikabebwe na Mungu, nasi tuwe na moyo wa hiari kubeba mizigo ya Mungu. Bwana awabariki. Wako wapi madikon? Wako kila mahali.
hivyo tayari wameanza kuokota na siwaoni mimi. Wasimame tuwaone, naomba wasimame. Sio kila yeyote, simameni ili mkaonekane. Wale mnaochukua sadaka, jamani, simameni. Aya, wewe sasa unapojiandaa kutoa bahasha yako, waangalia hao ambao tayari wamesimama. Tunaomba guza mioyo yetu, Mungu wetu. Sisi ambao wengine tumekuwa wagumu na wengine tukatoa, lakini sadaka ya aibu unayosema ya kwamba imekuletea dharau. Mungu wangu uliyesema wana wa mataifa wana hekima kuliko wana wa nuru. Baba yangu, na tukaomba msamaha. Sasa tena tunenee, maana hili ndilo tendo la kukupa ibada jema ambayo kwa miaka na miaka imeguza moyo wako. Baba yangu, tuongelesha, tunenee. Tusaidia na si leo tu kuishi kutoa kwa mioyo ya hiari. Watumishi wako wanapookota sadaka ile, pia ukawabariki katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. Ndio tutakwaya tunapoendelea wimbo moja, mkitoka kwa stage guest choir watakuwa nyuma yenu. Tuharakisha tafadhali, we are behind time. Asante fundi wa mitambo, mnaendelea kung'ang'ana. Tuna imani ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mnaendelea kujitahidi. Ako kambesi ndiko tunataka. Ako kambesi ndiko tunatafuta ili tuweze kupumzika vizuri. Mnakuja tu pole pole. Asanteni fundi wa mitambo, mnaendelea kung'ang'ana. Najua ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Riruta, let's walk fast. Let's walk fast. Right. Wale wanatumia pembil, Kabiria pembil, wale 1 2. Nafikiria pembil ya Riruta kwa wale wako na envelopes, iko kwa envelope. Unaweza angalia kwa envelope yako, pembil ya Riruta iko kwa envelope. Pembil ya Kabiria ni pembil number 24. Kabiria pembil number 247247. Kabiria pembil number 247247. Account number Kabiria 912629. Account Kabiria 912629. Riruta, tuendelee. Wakati mnamalizia fungu la mwisho, guest choir watakuwa nyuma yenu. Jamani, ninaomba washiriki, kila mmoja aliweka ahadi na Mungu. Ndio sasa tunatimiza ahadi zetu. Kumbuka ile ahadi uliweka na Mungu kwa sadaka ya makambi. Andika vizuri kwa envelope yako na andika kanisa, write the church, ili wakati inawekwa ijulikane hii ni ya Kabiria, hii ni ya Riruta. Leo ni siku tumeleta matoleo yetu, tumeleta sadaka zetu kwa ajili ya makambi yetu. Weka kwa envelope yako, enda hapo kwa envelope, utaona pale kumeandikwa camp meeting. Andika sadaka yako hapo na itakuwa ya kipekee sana wakati unaleta shukrani zako kwa Bwana. Wale wako ndani kule kanisani, iko ndani ya skrini. Angalia kwa skrini, angalia pembil ya Kabiria na pembil ya Riruta kwa wale wako ndani kanisani. Basi tuendelee. Fundi wa mitambo, pambaneni. Bado mitambo tunayongojea ikae vizuri. Waimbaji tuharakishe. Narudia tena wapendwa, tunapotoa sadaka zetu, angalia kwa envelope, angalia pale kumeandikwa camp meeting offering. Hapo ndipo utaandika camp meeting offering. Kwa wale ambao wakutimiza camp meeting expense, angalia hapo chini ndani ya envelope kuna space, andika pia camp meeting expense, ili ambayo
ulimwahidi Mungu. Na kama umekuja leo na unahitaji na unajisi ya kwamba unataka kusapoti makambi, basi weka kwenye envelope yako. Funda mitambo, pambaneni. Waimbaji tuharakisha. Nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nitaenda nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nilitaje na wewe mwenye nguvu, nilitaje na wewe maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu muishipo duniani. Mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini duniani. Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nilitenda mimi nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nilitaje na wewe lenye nguvu, nilitaje na wewe naokoa jina la thamani. Nilitaje na wewe lenye nguvu, nilitaje na wewe naokoa jina la thamani. Msisumbuke basi mkisema, tule nini, tunywe nini, tuvae nini? Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na mengine mtazidishiwa. Msisumbuke basi mkisema, tule nini, tunywe nini, tuvae nini? Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na mengine mtazidishiwa. Nilitenda mimi nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nilitenda mimi nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Nilitaje na wewe lenye nguvu, nilitaje na wewe naokoa jina la thamani. Nilitaje na wewe lenye nguvu, nilitaje na wewe naokoa jina la thamani.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Niite jina wewe mwenye nguvu, niite jina wewe na kuokoa na thamani. Niite jina wewe mwenye nguvu, niite jina wewe na kuokoa na thamani. Niite jina wewe mwenye nguvu, niite jina Any deacon and the treasurers, make sure that you take the offering to your office. So please, we are not calling you here, so go ahead. And the deacon and treasurers, please gather behind this tent here and continue. Killian, take control of your team as the treasurers, both Kabiri and Ruta, gathering together to ensure that everything is okay.
Agenda yangu kupona Yesu nikuweshe naye mbinguni kwenye raha milele. Na hii agenda yangu kupona Yesu nikuweshe naye mbinguni kwenye raha milele. Itanivuta shati nirudi nyuma, kamwe sirudi nyuma. Ninasonga mbele na Yesu, agenda yangu ni kupanda Yesu mbinguni. Najua dunia itanivuta shati nirudi nyuma, kamwe sirudi nyuma. Ninasonga mbele na Yesu, agenda yangu ni kupanda Yesu mbinguni. Agenda yangu na Yesu nikuweshe naye mbinguni kwenye raha milele. Agenda yangu na Yesu nikuweshe naye mbinguni kwenye raha milele. Tukienda juu mbinguni kwa Baba juu twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Viruta pa watoto wetu, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Patmo, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Kabiria pa twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wanakambi pa twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wakikuyu Wajaluo pa mbona siwaoni? Twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wakisipa mbona siwaoni? Twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wajaluo Wakalenjin twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Vijana mbona siwaoni? Twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Mikono sasa, wanakambi pa utapaje? Umekaa chini. Twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Nairobi pa Kenya pa twende zetu, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wazee pa juu twende zetu, twende kwetu
juu mbinguni kwa Baba. Wakinama paju paju, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wakisipa mbona siwa, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Wachungaji paju, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Fimbo ya Musa, fimbo paju, twende kwetu juu mbinguni kwa Baba. Jamani, mnasemaje? Mnasemaje watu wa Mungu? Asante sana mwalimu. Kwa wimbo huo najua ya kwamba mambo itakuwa vizuri. Shetani ashindwe. Ashindwe kwa kuguza mitambo yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini Yesu atashinda. Haleluya. Naomba nichukue fursa hii ni mkaribishe mwalimu wa watoto. Wimbo wa Sandaka hatufanyi saizi. Sandaka zimeshapelekwa. Nina follow the program. So it's not much necessary for now. Hello children. Hello children. How are you? Tuombe. When I want to pray, dear Lord, we come before you this morning as we are going to listen to our sermon. May you be with us. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Okay, tuanze. Waisraeli walikuwa wanatoka Egypt wakienda wapi? Wakienda Canaan. Sasa vile walikuwa Canaan, wakapita kwa desert. Desert kuna nini? Kuna mchanga. Kuna maji kweli? Hakuna maji, si ndio? Sasa siku moja, na walikuwa wanapata watu wanapigana. Yaani walikuwa wanapita kwa nchi za wenyewe. Nyinyi mkienda kwa nchi yenye iko karibu hapa ni gani? Tusiseme hiyo wako hapa. Tuseme wenye wako. Tutumie Uganda wako hapa. Sasa wakapita kwa nchi moja ya Uganda. Na sasa wa Uganda wakasema hawa wa Israeli hawawezi kaa na sisi hapa. Lazima tupiganie nchi yetu. Kwa hivyo hao watu walikuwa tayari kupigana. Na kitambo walikuwa wanapigana kutumia nini? Kutumia sword. Na wale watu wenye walikuwa wanalinda Wanaisraeli walikuwa wanaitwa aje? Alikuwa anaitwa Musa. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Moses. Sasa wakafika kwa desert, na hiyo desert ilikuwa imechukuliwa na watu wanaitwa Amalekites. Walikuwa wanaitwa aje? Amalekites. So Musa akaenda akaomba Mungu. Alikuwa mtu anapenda Mungu sana. Kwa hivyo alienda akaomba Mungu. Mungu akamwambia apande juu. Apande juu. Panda. Nani atapanda juu? Akamwambia apande juu. Aya, Musa ndio huyo. Akamwambia afanye nini? Apande juu. Hii ni fimbo ya Musa. Asante.
akamwambia ainue mikono juu. Inua mikono juu na fimbo yako. Hivyo kila wakati alikuwa anainua mkono hivyo, Waisraeli walikuwa wanafanya nini? Wanashinda. Wakati amechoka, aweke mkono chini. Weka mkono chini Musa. Waisraeli walikuwa wanakufa. Waisraeli walikuwa wanafanya nini? Kwa sababu walikuwa wanashindwa. Naye Musa akasaidiwa. Akafanya nini? Akasaidiwa na Haro na Hur. Kujeni msaidie. Harakisheni. Akasaidiwa kushika mikono zake zikuwe juu ndo wafanye nini? Ndo washinde. Na Waisraeli wakashinda. Amen. Amen. Asante Musa. Aya, ya watoto wadogo tumesikia. Tunajifunza nini kwa hiyo story? Watoto wadogo? Asante. Kwa watu wakubwa, kila wakati tukuinua mikono juu in prayer, we will win the battles. But the moment you let down your hands, you fail in prayer, then we allow the devil to take control. And when we get weary, kwa sababu si tunachoka, tukichoka, ita rafiki, omba na rafiki. Share your burdens with the pastors, with the elders, and all shall be well. And may God bless you. Let us pray. Our dear Lord, thank you for the story of Moses and how he held up his hands. At times we get tired, we get weary, and we feel that we can't do it anymore. May you help us to always ask for people to intercede for us in prayers. May you help us not to get weary and find comfort in you. And even as the pastor is going to stand before us, as children, we get hungry all the time. May you help us so that we can sit and listen, just as the parents have listened to our sermon. And in Jesus' name I pray and believe. Mbarikiwe. Wapenzi wa Bwana Maranatha. Sorry, allow me to quicken the program by even avoiding some procedure ili tuweze kufikia pale ambapo tunahitaji kufikia siku ya leo. Tuna mambo mengi. Ni kubali nimulete mtumishi wa Mungu Pastor Charles Mutugi ili aweze kutuletea mgeni wetu wa makambi, na atamkaribisha moja kwa moja akianza kutumegea mkate wa siku ya leo. Nina fundi wa mitambo Aiton, karibu sana, salimiana. Asante sana. Tunategemea sana ya kwamba siku moja utakuwa mshiriki wa kanisa hili. Na Mungu akubariki. Basi wangapi pamoja nami tunamkaribisha mchungaji Pastor Charles Mutugi, kiongozi wetu wa vijana Central Kenya Conference, ili atuletee mgeni. Asante Pastor. Bwana asifiwe. Mimi nimefurahia kukua katika makambi ya Reruta. Jamani, Mungu awabariki. Nimebarikiwa, nimefurahi. Pastor, ukiwa na makambi tena Reruta uniite, hata kama nitakuja kufunza watoto. Nitakubali. Nipeni nafasi hii basi nimkaribishe mgeni wetu. Mgeni wetu ni kiongozi katika field ya East Coastal Tanzania Field. Ni kiongozi wa stewardship katika field hiyo, na amefanya heshima kubwa kutoka all the way Tanzania kuja ili aweze kutuhudumia. Si ni heshima kubwa hiyo? Kiongozi, tunashukuru sana na vile ambavyo umetuhudumia. Hata wakati nilikuwa nimeshikika, nilikuwa namfuata online, nasema hakika makambi yako hapa. Kwa hivyo Mungu awabariki. Hata nilienda pale ofisini nikakuta kumbe wote waliingia hapa. Hizo namba unaona ni za huko. Wote waliingia kwa hii.
Wangapi pamoja nami wanakaribisha mzungumzaji wetu, mchungaji atuzungumzie? Sema karibu mtumishi wa Bwana. My pastor, karibu sana. God bless you. God be with you. Bwana sifiwe mkutano. Naomba nione kama kule nyuma mnanisikia. Pungeni mkono, mnasikia. Bwana wabariki sana. Semeni amen. Nitoe shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema ya kuhudumia makambi 3 mfululizo, ili likiwa ni kambi la 3 tangu nimeanza mfululizo, na hata sikuona nguvu zikipungua. Jina lake Bwana litukuzwe sana. Nashukuru sana uongozi wa mtaa huu, hasa mchungaji kwa jitihada zake za kuwasiliana hata nami nikapata nafasi ya kufika Liruta. Pasta, nilijua siku moja nitafika Liruta, lakini sikujua kama ni haraka kiasi hiki. Kwa ninashukuru kwa upendo wako na ukarimu mara zote. Pasta aliuliza kama tunahudumiwa vizuri na kila kitu kiko sawa, na mimi nilimwambia umeipanga vizuri, timu ya wazee wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Pasta, tunakushukuru kwa upendo wako. Wahudumu wenzangu, Bwana atubariki sana. Pasta, kutoka kule ofisini tutapata nafasi labda mchana ya kuaga ama kusema kwa heri. Tutakuomba upeleke salamu kwa viongozi. Asanteni kwa makaribisho na kila lililo jema. Saa yangu imepata shida kidogo, haisemi ukweli, kwa hiyo hata sitaiangalia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini hali ya hewa inaturuhusu kuwa hapa, na Pasta ameniambia tunakula hapa hapa, si ndio? Sasa una haraka unaenda wapi? Pasta ameniambia tunakula hapa hapa. Hebu niwalike tusimame kidogo, maana hata hivyo tumekaa na baridi hii. Sasa hebu tusimame kidogo, tuimbe kidogo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Tuimbe tena damu ya Yesu, tuimbe mkutano. Damu ya Yesu, o damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa, oh, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Mkutano, nimeambiwa wanafunzi wanaenda kufungua shule, si ndio? Mahali popote wanafunzi walipo ningewaita mbele, lakini mazingira yanaweza situene. Inua mkono wako juu kwa imani. Wanafunzi wote nyanyua mkono wako, baba yako anauona. Wanafunzi wote nyanyueni mikono. Bwana anaenda kuwapa ushindi kwa jina lake takatifu. Baba yetu na Mungu uliye mwema, wanafunzi wameinua mikono, ishara ya kutaka msaada wako. Wazazi wakiwaombea kimoyomoyo. Baba, hili ndio taifa uliloliandaa kwa ajili ya kuongoza kanisa lako. Hili ndilo taifa la vijana ambao umewaandaa kuongoza taifa hili la Kenya na mataifa mengine ulimwenguni. Hawa ndio umewaandaa kuwa watetezi wa haki, watetezi wa ukweli, watetezi wa neno.
ukawalinde na kuwatunza. Masomo yao yakawa ya heri na baraka. Wapatie mahitaji yao wanapokuwa mashuleni. Kila lililo ombi lao ukawasaidie, ukawajibu. Wape afya njema, ukiwatunza na kuangazia nuru ya uso wako. Wape akili darasani na uwezo wasioyaweza ukawawezeshe, maana tumewaombea katika kambi. Wachungaji na wazee wa kanisa wanaponyanyua mikono yao kuwaelekea wanafunzi hawa, Bwana ukabariki na kulinda. Kaangazie nuru ya uso wako na kufadhili. Kainulie uso wako na kuwapa amani. Hata ibada ya leo tunaiweka mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tukae mkutano. Haleluya, haleluya mkutano. Kijana mmoja zamani, enzi hizo za karne ya kwanza. Nimesema karne ya ngapi? Nimesema karne ya ngapi? Enzi za karne ya kwanza, enzi za karne ya kwanza palikuwa na uhuru wa kuwa watumwa. Fundi mitambo, nihakikishie kama hii ulionipa ndio sahihi. Ni ile ya kwanza. Kwanza. Bwana asifiwe. Leo tuna familia ambazo zina house boy na house girls, ndio jamani? Sasa wakati wa karne ya kwanza ilikuwa wanaitwa watumwa, na serikali ya Kirumi wakati huo haikuwa inamthamini mtumwa. Mtumwa alionekana tu kama bidhaa, na wakati mwingine bosi ama yule mwenye nyumba ama tajiri angechagua kumuua mtumwa kama atamuudhi sana, na sheria ya nchi isingemlaumu bosi. Angejieleza tu kwamba ninamuua kwa sababu sikuona kama ni mtu sana, angehatarisha maisha yangu, kwa hiyo nimeamua kumuua. Kwa hiyo hata mahakama ingesema kumbe basi nendeni, kesi imefanya nini? Kwa hiyo mtumwa hakuwa na lolote jema. Baadhi ya Wakristo walikuwa wanamiliki watumwa vile vile, na Paulo akawa ametoa maelekezo kidogo kwa watumwa, kwa mabosi wanaomiliki watumwa ambao wanamjua Mungu. Akawaelekeza mambo machache kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Natoa utangulizi kidogo. Wakolosai sura ya 3. Kolosai 3 ile fungu la 23, alianza kuongea na wale watumwa, akawaambia lolote mnalolifanya mlifanye kwa moyo. Lakini mwisho akawaambia wale matajiri wanaomiliki watumwa, akawaambia, na ninyi kina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi na Bwana mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wanaonielewa nipungie mkono. Wanaonielewa nipungie mkono. Haleluya. Kwa hiyo kwenye familia moja familia moja ilikuwa ni ya wacha Mungu, na tajiri wa ile familia alikuwa anaitwa Filemoni. Usemeni Filemoni. Yule ndiye alikuwa tajiri kwenye ile familia, na
Yule kijana mmoja alikuwa mtumwa kwenye ile familia ya tajiri aliyeitwa Filemoni. Huyo kijana aliitwa Onesimo. Hebu semeni Onesimo. Onesimo. Tajiri anaitwa nani? Tajiri anaitwa nani? Filemoni. Na huyu mtumwa alikuwa anaitwa nani? Onesimo. Sasa Filemoni alikuwa moja kati ya matajiri wakubwa kwenye mji uliokuwa unaitwa Kolosai. Halo? Mji unaitwa nini? Kolosai. Na alimpenda sana huyu mtumwa wake. Na kwa nini alimpenda? Kwa sababu Paulo aliwahi kufundisha akasema wale matajiri wa Kikristo wawapende watumwa wao. Kwa hiyo Onesimo alipata kila kitu alichokitaka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema alipata kila alichokitaka. Sasa mimi nikitaja nyie mnasema anapata. Sawa jamani? Akitaka nguo mpya, akitaka kuongezewa mshahara, akitaka matibabu, akitaka raha, alipewa kila alichotaka. Kila alichotaka. Chochote ambacho Onesimo angetaka alipewa. Alipewa chochote alichotaka. Tajiri yule Filemoni alikuwa ametoa eneo lake pale nyumbani. Matajiri zamani, unajua ya makanisa hayakuwa yanajengwa wakati wa Yesu, kwa sababu serikali ya Kirumi ilizuia Ukristo kuenea. Mkijenga kanisa mnamalizwa. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika kwenye nyumba za watu wenye fedha ambao wana kiwanja nyumbani au sebure ni kubwa. Kwa hiyo nyumbani kwa tajiri Filemoni palikuwa na kanisa. Halo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ibada zilikuwa zinaendelea. Na Onesimo alikuwa mtoto mzuri nyumbani kwa Filemoni. Nyumbani kwa Filemoni. Sasa siku zilivyoenda, Onesimo akaanza kuangalia hela ya Filemoni. Kasema, huyu jamaa anafaidi sana. Huyu jamaa anafanya nini? Anafaidi sana. Hivi na mimi kweli nitafanyeje ili na mimi niwe bosi kama yeye? Wanaonielewa nipungie mkono. Anataka kuwa bosi kama Filemoni. Alafu wazo likamuijia. Solution ni hii tu. Solution ni hii. Ni kumuibia huyu jamaa. Ni kufanya nini? Ni kuiba. Alafu nikiiba nitaangalia mahali pa kukimbilia. Na mahali pazuri pa kukimbilia, hapa anapanga plan, ni kwenye mji wa Rumi. Kwa nini? Una watu wengi. Kwa hiyo hata nikijificha siwezi nikaonekana. Huyu ambaye anapewa kila kitu, hata akiamka tu asubuhi akasema mimi naomba uniongezee mshahara, Filemoni hakuwa na shida, maana alimpenda Onesimo. Maana ya jina Onesimo ni useful, kitu cha thamani. Halo? Kitu cha nini? Cha thamani. Biblia takatifu inasema kisa kinaeleza kwamba Bwana Onesimo akaamua kuiba. Halo? Kaangalia kama ni madhahabu mle ndani. Yule jamaa alikuwa ni tajiri bwana. Alikuwa ni tajiri kweli kweli. Tajiri aliyebarikiwa. Kwa hiyo Onesimo akaangalia wakati ambako mazingira yanamruhusu kuiba. Akaiba na akakimbia, akaondoka. Sasa wakati ule wa karne ya kwanza
Zifuatazo zilikuwa ni adhabu za mtumwa aliyetoroka na kuiba. Moja ni kuchapwa viboko akiwa uchi. Tena sio viboko vya hivi hivi, ni viboko. Unajua huu ni utawala wa Kirumi na silaha zao kubwa zilikuwa ni chuma. Hata mijeredi aliyochapwa Yesu ilikuwa na asili ya chuma. Halo? Kwa sababu si mmesoma ile sanamu tulifundishwa kwenye unabii, miguu ilikuwa ni ya nini? Ya chuma. Ile ni Roman Empire. Vifaa vyao vingi vilikuwa vya chuma. Kwa hiyo mtumwa aliyetoroka angetandikwa mijeredi ya chuma. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili, mtumwa aliyetoroka kingechukuliwa chuma, Warumi na vyuma, kingechukuliwa chuma kikawekwa kwenye moto, kikisha chemka kabisa, ndipo anachorwa mwili mzima. Sasa kuanzia usoni, anachorwa maalama ya mwizi anachorwa maalama kwenye mwili wake. Na kama aliiba vitu vingi, akifanyiwa hayo, viboko amechapwa, alama amechorwa, mwisho alikuwa anasulubishwa mpaka afe. Kwa hiyo Onesimo akaiba, akawa ni mtumwa aliyetoroka. Yule msomaji wangu wa Biblia ameshapewa maiki, akae kwenye position ambayo haitaingiliana maiki yake na ya kwangu kwa kutoa sauti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akatoroka. Anapotoroka anakimbia. Alipokwenda Rumi, wapendwa, Rumi haina huruma. Baadaye utanielewa. Rumi haina nini? Akapata marafiki, ile fedha akatumia. Alipotumia ile fedha ikaisha. Hakuna cha maana alichofanya. Fedha ya kuiba haikai. Haikai. Marafiki zake waliokuwa naye kule Rumi wakamwacha. Ndio tabia ya shetani, anakutumia halafu baadaye anakuacha, anakaa pembeni, anakucheka, anakuingiza kwenye dhambi, unafanya dhambi, unakuwa kama mwenye furaha kwa muda, baadaye anakaa pembeni, anakucheka na kukuzomea. Kwa hiyo Onesimo akiwa ametumia vyote, marafiki zake wamemwacha, ndipo baadaye anagundua kwamba yule mhubiri maarufu aitwaye Paulo yupo kwenye gereza la Rumi. Kati ule gerezani, Paulo alikuwa anaruhusiwa, ukisoma vizuri kitabu cha Matendo, aliruhusiwa kuwa anaendelea kukutana na watu akiwa gerezani, si ndio? Kwa hiyo Paulo, watu walikuwa wanamtembelea. This time Onesimo akasema, acha niende kwa Paulo angalau nikasikie chochote atakachoniambia. Akafika pale gerezani. Akafika pale gerezani. Alipofika akakutana na Paulo. Paulo akaongea naye, akamweleza habari nyingi za Yesu. Paulo alikuwa akikutana na mtu haachi nafasi, lazima mwambie habari za Yesu. Alipokwisha kumwambia hizo habari za Yesu, Paulo akamwangalia tu usoni Onesimo, akaona bado ana shida. Akamuuliza, kwani shida yako ni nini? Mbona habari ninazokupa inaonekana bado una shida? Onesimo akasema ukweli. Kule Tanzania tunasema akafunguka. Nyie mnasemaje? Ni hivyo hivyo. Akafanya nini? Akabuha roho. Akafungua roho. Hiyo nayo ni ya huku. Akafungua nini? Roho. Akamwambia Paulo, acha nikwambie ukweli, mimi ni mtumwa niliyetoroka. Paulo akasema, ni mtumwa uliyetoroka? Sema ndio. Ulikuwa wapi? Akaeleza, akasema, mimi nimetokea
kwenye mji wa Kolosai. Nimesema mji gani? Wa Kolosai. Umeiba nini? Akaeleza alivyoiba. Machozi yanatoka kwenye macho yake, analia, hajui atafanya nini. Na akamwambia, unavyoniona hivi, mimi ni mtumwa niliyetoroka, na adhabu ya mtumwa aliyetoroka ninajua. Viboko nikiwa uchi, alama kwa chuma, na kwa sababu mimi niliiba vitu vingi, ninapaswa kufa. Paulo akamtazama Onesimo katika macho yake, akamwambia, pole sana kijana wangu, naomba niambie ukweli. Huko Kolosai uliiba kwa nani? Halo? Unajua kumwambia mtu ukweli umeiba kwa nani inaweza kuwa kakusaidia kukupeleka huko, ni kazi. Halo? Filemoni Onesimo akawa kama hataki kusema, anaogopa, lakini napiga picha mwenyewe. Mwishoni anamwambia kwamba naomba nihakikishie kwamba nitakuwa salama, utanitunzia siri, naomba niambie ukweli. Paulo akamwambia, usiogope, niambie umeiba kwa nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndipo akamwambia, mimi nilikuwa mtumwa wa bosi wangu anaitwa nani kanisa? Filemoni. Paulo akapiga kelele akasema, huyo Filemoni namfahamu. Aliposikia hivyo, Onesimo akalia zaidi, anamwambia, sasa kama unamfahamu nitunzie siri. Paulo akamwambia, nitakusaidia. Hiyo mngesema amina. Haleluya. Akamwambia, nitakusaidia. Haleluya. Akamwambia, nitamwandikia Filemoni barua. Na hiyo barua iliyoandikwa ndio kale ka kitabu kwenye Biblia mnakajua kanaitwa Filemoni. Kale ka kitabu ka Filemoni kale. Unajua leo tutakasoma tu kote ni kafupi, maana nimegundua hapa kuna watu ukiwauliza umesoma kitabu cha Mwanzo kakimaliza, watakwambia hamna. Kutoka hamna. Maraki haona hata kitabu kimoja walichomaliza. Leo Bwana amenipa nikusomee kimoja kiishe. Haleluya. Na utaelewa kwa jina la Bwana. Sasa msomaji wangu, hebu fungua kitabu cha Filemoni. Hiyo ndio barua ambayo Onesimo anapewa apeleke kwa Filemoni. Sasa ni wale mliosoma primary school na secondary school, si mnakumbuka zile barua za kirafiki? Si mnakumbuka? Inaanza na nini kule upande wa kulia? Anwani ya nani? Ya mwandishi? Au niye mko mnakaa viti vya nyuma darasani? Inaanza anwani ya nani? Mwandishi, si ndio? Alafu baadaye inakuja anwani ya mwandikio. Baadaye inakuja kichwa cha nini? Cha habari. Alafu baadaye unakuja kiini cha barua, si ndio? Alafu mwisho huku ni jina la mwandishi na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa hii barua ya Filemoni imefuata hizo taratibu zote. Hebu twende msomaji. Paulo, mfungwa wa Kristo Yesu. Hiyo ni anwani ya mwandishi. Jamani, haleluya. Anaitwa nani? Paulo, mfungwa wa Kristo Yesu. Na yuko na nani? Twende. Na Timotheo aliye ndugu yetu. Ndio. Kwa Filemoni mpendwa wetu. Sasa hiyo ni anwani ya mwandikiwa. Kwa Filemoni mpendwa wetu. Twende msomaji. Mtenda kazi pamoja nasi. Tenda kazi pamoja nasi. Na kwa Afia ndugu yetu. Na kwa Afia, huyo ni mke wa Filemoni. Msomaji twende tafadhali. Na kwa Akripo amskari wetu. Akripo ni kijana wa Filemoni. Twende msomaji. Na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Kwa nini ana adresi mpaka kwa kanisa? Naomba nisikilize. Onesimo alipoiba, matangazo yalienda mpaka kwenye church board. Halo?
maana kanisa lilikuwa wapi? Nyumbani. Na Onesimo kila siku alikuwa mtumishi wapi? Nyumbani na kanisani. Kwa hiyo alipoiba akakimbia, washiriki wakaanza kuuliza, kwani Onesimo yuko wapi? Ikabidi wazee wapeleke matangazo kanisani. Tangazo namba 5, kijana wetu Onesimo ameiba, ametoroka. Kwa hiyo ni mmoja wa watumwa waliotoroka. Hiyo tangazo ilienda kwa church board, ikaenda kwa church business meeting, na ikawa matangazo kila Sabato. Yeyote atakayemuona atoe taarifa. Kwa hiyo unapomsaidia huyu bwana Onesimo, lazima ile barua iende mpaka kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Wanaonielewa nipungie mkono. Haleluya kanisa. Twende msomaji. Na neema iwe kwenu. Neema iwe kwenu. Na amani zitokazo kwa Mungu. Amani za Mungu Baba yetu. Hizo zote ni salamu za kwanza. Twende msomaji. Na kwa Bwana Yesu Kristo. Na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu siku zote. Namshukuru Mungu wangu siku zote. Nikikukumbuka katika maombi yangu. Anamwambia, anamkumbuka kwenye maombi. Nikisikia habari za upendo wako na amani iliyo ndani nayo kwa Bwana wetu. Si unakumbuka kwenye barua hiyo inaitwa salamu za awali salamu za nini? Za awali kwenye barua. Twende. Yesu kwa watakatifu wote. Twende msomaji. Ili kwamba ushirika na imani yako ifanywe kazi yake. Ndiyo. Katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Ndiyo. Maana nilikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako. Hiyo ndiyo barua. Twende. Na kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Twende na barua hiyo. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo, ndio kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi. Sasa hicho ni kiini cha barua. Halo? Maana baada ya salamu za awali inakuja kiini cha barua. Twende msomaji. Kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee. Kama nilivyo Paulo mzee. Na sasa mfungwa wa Kristo pia. Ndio. Na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa. Na kusihi, neno la Kiyunani parakareo. Ninakusihi. Twende msomaji. Kwa mtoto wangu niliyemzaa katika vifungu vyangu. Kwa mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu. Yaani Onesimo. Yaani Onesimo. Ile barua inalenga kumtambulisha upya Onesimo kwa Filemoni. Twende msomaji. Ambaye zamani alikuwa hakufai. Zamani alikuwa hakufai. Bali sasa anakufaa sana. Bali sasa anakufaa sana. Wewe na mimi pia. Wewe na mimi pia. Nilimtuma kwako. Namtuma kwako. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Maana ni moyo wangu kabisa. Maana ni moyo wangu kabisa. Ambaye mimi nilitaka akae kwangu. Na kwa jinsi alivyo sasa natamani akae kwangu. Apata kunitumikia badala yako katika vifungu vya Injili. Ndiyo msomaji. Lakini sikutaka kutenda neno lolote. Ndiyo. Isipokuwa kwa shauri lako. Ndiyo msomaji. Ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima. Ndiyo. Bali kwa hiari. Bali kwa hiari. Maana labda ndivyo sababu iliyotengwa nawe kwa muda. Ndiyo maana alitengwa nawe kwa muda. Ili uwe naye tena milele. Ili uwe naye tena milele. Tokea sasa. Tokea sasa. Si kama mtumwa. Si kama mtumwa. Bali zaidi ya mtumwa. Bali zaidi ya mtumwa. Komea hapo msomaji. Komea hapo kidogo, utanirudia baadaye hapo kidogo. Nisikilize kidogo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kitendo alichofanya Onesimo ndiyo kitendo alichofanya baba yetu Adamu. Halo? Adamu alikuwa kwenye bustani ya Eden akipewa kila kitu alichokitaka. Mungu alimpa utajiri wote, lakini kama ilivyokuwa kwa Onesimo hakuridhika. Akatamani kuwa kama bwana wake. Adamu akatamani kuwa kama Mungu. Dhana ya dhambi ni kutamani kuwa kama Mungu. Kwa hiyo Adamu alitenda dhambi akiwa mikononi mwa Mungu, akiwa amepewa kila kitu. Vile vile na Onesimo alitenda dhambi, alifanya kosa akiwa mikononi mwa bwana wake Filemoni. Alipewa kila kitu, alifanyiwa yote aliyotaka, alitendewa mema yote, lakini hakuridhika, lakini hakuridhika, akaiba, akaondoka. Onesimo anapoiba anakimbilia wapi? Anakimbilia Rumi. Hataki kumuona bwana wake Filemoni.
Adamu anapoiba, na yeye hataki kumuona bwana wake. Anaposikia Mungu anatembea bustanini, Biblia inasema alikimbia. Alikimbia. Dhambi inatutenga na Mungu, kama ilivyomtenga Adamu, kama ilivyomtenga Onesimo na bwana wake. Akaingia kwenye shida, akaingia kwenye mashaka, akaingia kwenye hali isiyotamanika. Hali ya dhambi imetuweka kwenye mavumbi, hakuna tumaini. Watu wanaugua, watu wanateseka, maisha yanakuwa magumu, usaliti kila mahali, vitu vimeharibika. Lakini nataka nikwambie, pale bustanini ya Eden, pamoja na kwamba hayo yote yalitokea, bado Mungu alifanya zoezi la kuendesha kafara, ambayo ni kipatanisho kati ya Adamu na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa huyu mtu anayeitwa Onesimo anasimama mahali pa mwanadamu mdhambi. Halo. Huyu mtu anaitwa Paulo anasimama mahali pa Yesu Kristo. Na huyu mtu anaitwa Filemoni anasimama mahali pa Mungu Baba. Filemoni anasema nini? Filemoni anasema kuna sheria inasema mtumwa mtoro auawe, awekewe alama na achapwe viboko. Hiyo ndio sheria. Hicho ndicho Filemoni anajua, maana hawezi kwenda kinyume na sheria ya nchi yake. Huyo ni Filemoni, huyo ni Mungu Baba. Sheria inasema nini? Mwanadamu anapaswa kufa. Lakini hapa katikati kuna Paulo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hapa katikati kuna Paulo anaandika barua, anamwambia Filemoni na kuandikia barua, nampatia Onesimo, na barua hii inamtambulisha Onesimo na kumpatia utambulisho mpya mbele zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mkutano. Na kwa hiyo mwanadamu dhambi Onesimo alikuwa Yusuf mwanzoni kwenye bustani ya Eden. Adam akatenda dhambi, akawa Yusuf asiyefaa. Sasa amekutana na Paulo, amefanywa kuwa kiumbe kipya, na Filemoni anamtambulisha, anamwambia sasa anakufa. Haleluya. Na anasema anapokuja kwako usimpokee kama mtumwa, bali mpokee kama mwanao. Wapendwa wanaliluta, ni kweli dhambi imetuharibu ikatufanya watumwa. Tumepungukiwa na utukufu wa Bwana, lakini tunapokwenda mbele za Baba, Yesu anatupa utambulisho mpya. Haleluya. Anasema, Baba, hawa walionipokea wanapokuja mbele zako, usiwatazame kama watumwa, watazame kama wanao. Na hiyo ni habari njema katika pambano. Haleluya. Ya kwamba tunapopewa utambulisho mbele za Baba, hatutambulishwi kama watumwa. Yohana 15 na lile fungu la 14 na lile fungu la 15, Yesu ana haya ya kusema. Usiondoke kwenye Filemoni, lakini kaa kwenye Yohana 15, 14 na 15. Biblia takatifu inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu. Yesu anasema, anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Natenda ni waamuruyo, siwaiti tena watumwa. Wanaliluta. Yesu anasema hatuitwi tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Huu ni upendo mkubwa kiasi gani! Huu ni upendo mkubwa kiasi gani! Anasema kwa sababu ya Kristo sisi sio watumwa tena, sisi ni marafiki wa Baba, sisi ni watoto wa Baba. Haleluya, mkutano. Fungu limeshi. Lakini nyinyi nawaita rafiki. Ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya, mkutano. Kwa hiyo Filemoni anapewa barua, anaambiwa ni kweli umeiba, unastahili kufa, unastahili kuadhibiwa, lakini ukiwa na hii barua, identity yako imebadilika. Bwana asifiwe sana. Ndivyo tunavyoambiwa leo. Ni kweli tu katika hali mbovu, tumetenda dhambi,
tumekuwa waovu. Kila tendo tunalotenda limejawa ubinafsi. Hata la kuchangia tu mchango wa harusi, unachanga ili na wewe kitokea akuchangie. Sababu yako ni ya kibinafsi, yaani sababu yenyewe ni dhambi. Tumeharibika. Ama nitoe tu na mimi hata nionaje, yaani sababu yenyewe ni uovu. Tumeharibika. Lakini pamoja na kuharibika huko, tunapewa utambulisho mchana wa leo ya kwamba kwa sababu mmeamini katika Kristo, hamtaitwa watumwa tena. Hamtaitwa watumwa tena, bali mtapokelewa mbele za Baba kama wana. Haleluya. Twende kwenye Filemoni, urudie lile fungu lilokuambia ulirudie. Twende. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda. Twende msomaji. Ili awe nawe tena milele. Ndiyo msomaji. Tokea sasa si kama mtumwa. Tokea sasa si kama mtumwa. The new identity. Bali zaidi ya mtumwa. Bali zaidi ya mtumwa. Ndugu mpendwa. Ndugu mpendwa. Kwangu mimi sasa. Kwangu mimi sana. sasa. Kwangu mimi sana. Na kwako wewe zaidi sana. Na kwako wewe zaidi sana. Haleluya. Katika mwili na katika Bwana. Yesu ananyosha mikono yake mbele za Baba, anamwambia Baba, tazame Masunga huyu, tazame Joshua, tazame Alex, tazame mzee huyu Obonyo, watazame hawa. Ni kweli staili yao ni kifo, lakini nawapa utambulisho mpya. Haleluya. Ukimbia Wakorinto wa pili 5:17 na 21. Wakorinto wa pili 5:17 na 21 mchana wa leo. Twende msomaji. Wakorinto wa pili 5:17 na lile fungu la 21. Twende. Hata ikiwa imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo. Hata ikiwa mtu, Onesimo sasa amekutana na Paulo, amebadilisha identity. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, yaani mtu akiwa ndani ya Kristo, you in Christ. Mtu akiwa ndani ya Kristo. Twende msomaji. Amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Yaani anahesabika kana kwamba hana doa lolote mbele za Baba. Ya kale yamepita. Tazama yamekuwa mapya. Yamefanywa kuwa mapya. 21. Yeye asiyejua dhambi. Yesu asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yesu, hebu sikia hii mechanism. Yeye asiyejua nini mkutano? Dhambi. Akafanywa kuwa nini? Sasa ngoja nikwambie, hiyo dhambi alifanywa kuwa dhambi, maana yake alipewa dhambi zote ziwe za kwake. Nimesema dhambi ngapi? Zote. Hata ambazo hakuwahi kutenda akapewa zote, za ulimwengu mzima, mpaka ushoga ukahesabiwa juu yake. Kila kitu kikawekwa juu ya Yesu, akafanywa dhambi. Twende msomaji. Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ili sisi. Haleluya. Yeye amefanywa dhambi ngapi? Zote. Ili mimi na wewe tufanywe haki ngapi? Yote. Kwa hiyo mimi na wewe, kwa sababu ya Kristo, tumefanywa haki. Maana ya kufanywa haki ni kuonekana kana kwamba huna kosa lolote, lakini sio wewe, bali Yesu ametazamwa badala yako. Huo ni ushindi tulionao katika Kristo, ya kwamba Mungu atamtazama Kristo mahali petu. Malizia msomaji. Filemoni. Filemoni 17:1-17. Twende. Basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe. Unasikia sentensi anayoitamka Paulo? Anamwambia nani? Filemoni, kwamba ukiona mimi ni mshirika wako. Yaani kama Yesu anamwambia Baba, mimi ni mwanao. Ukiona mimi ni mshirika wako. Malizia. Mpokee huyo kama mimi mwenyewe. Haleluya kanisa. Yesu anamwambia Baba, kama mimi kweli ni mwanao, kama kweli mimi ni mshirika wako,
wapokee hawa niliowakomboa. Haleluya! Hiyo ndio Onesimo anapewa barua imeandikwa. Anaambiwa Filemoni, anaambiwa na Paulo, Filemoni, kama kweli mimi ni mshirika wako, ninaomba mpokee huyu kijana kama mimi mwenyewe. Maana yake ni nini? Akija usimuone yeye, nione mimi. Ukimuona yeye ni mwizi huyu, ukimuona yeye ana shida, ukimuona yeye utakumbuka mabaya yake. Lakini akija usimuone yeye, bali unione mimi. Haleluya! Hii huwezi kuelewa hii. Hebu njoo hapa. Wale ambao mkuepo hamwezi kuelewa. Njoo na kiti chako tu, wala usiwe na wasiwasi. Hapa hivi. Kaa hapa. Filemoni, wahi haraka Filemoni, kaa hapa Filemoni, kaa hapa. Geuka huku Filemoni. Hapa. Mmemwona Filemoni hapa? Jamani, Bwana asifiwe sana. Alafu na wewe njoo sasa haraka wewe. Haraka. Huyu ndio Onesimo huyu ndio Onesimo. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio Onesimo. Unajua mzee Metusela, wewe una jina kama la kwangu, lakini sijakutolea mfano. Njoo. Mmemwona Filemoni? Mmemwona Onesimo? Umemwona Paulo? Paulo anasema huyu bwana Onesimo akifika usimuone yeye, bali hapa bali unione mimi. Umemwona Filemoni? Haleluya! Akija huyu mwizi, halo, haleluya! Pastor Joshua anasema ni mwizi. Akija huyu mwizi, Paulo anamwambia akija, macho yako, akili yako na moyo wako achana na mwizi, nitazame mimi. Haleluya! Hiki ndicho Baba anamwambia, hiki ndicho Yesu anamwambia Baba, wakija hawa kina Masunga hawa, wakija hawa kina Mwalimu Makachayo hawa wafimbo, wakija hawa usiwatazame wao, maana ndani yao bado wana shida. Halo, ili ujue una shida wewe hapa sasa hivi, nenda washroom, alafu kute kiti chako kimekaliwa na hivi watu wamejaa, hakuna viti. Na ni Sabato na ubiri linaendelea. Halafu huyu aliyekaa unamwambia samani, hiki kiti kilikuwa changu, alafu akwambie ulikinunua. Kile utakachokifanya kule ndani ndio kinakwambia wewe ni mbaya kiasi gani. Utakuwa na hasira. Na katikati ya wiki tulisema ukijikwaa kwenye moja, umejikwaa kwenye mangapi? Zote. Hiyo chuki tu utakayomchukia huyo mtu, bana yake ni uzinzi, na hujawaheshimu baba na mama, na umeua, na umejifanyia sanamu ya kuchonga. Maana umejikwaa kwenye moja, umejikwaa juu ya yote. Ndio Paulo anasema, ndio Yesu anasema, Baba, ili mradi wameniamini hawa na wamejitoa kwangu, ndio nawatengeneza, lakini wakija mbele zako usiwaangalie wao, niangalie mimi, kwa sababu mimi sina uchafu hata kidogo. Na hicho kitendo kinaitwa kuvikwa haki ya Yesu. Amen. Haleluya. Na kwa hiyo Filemoni anasema sasa, tangu leo acha mawazo ya wizi wa huyu, nitazame mimi. Ningehubiri tafadhali. Haleluya. Malizia msomaji, malizia hiyo kisa hiyo 18. Na kama amekudhulumu, kama anadaiwa, si unajua huyu anadaiwa huyu, na unajua anadaiwa kila kitu huyu anadaiwa. Paulo anasema sasa, kama amekuibia, na unajua Paulo anajua ameiba. Malizia msomaji. Au unamuia kitu, au unamdai kitu, ukiandika hicho juu yangu. Alilipa bei na wewa naye, the gospel, dhambi tiawa ali
yaani chochote unachomdai huyu hana uwezo wa kulipa. Mimi nimekutana naye huku Rumi, ameisha, amechakaa. Chochote unachomdai kihesabu juu yangu. Si ulisema usiue? Ndio. Na huyu akijikwaa kwenye moja amejikwaa kwenye yote, kwa hiyo bado ni muuaji. Nitazame mimi, sina uuaji. Hey! Haleluya! Si ulisema uheshimu baba na mama? Lakini huyu akichukua tu kamkate kubwa kwenye meza ya Bwana, ameshaua, hajaheshimu baba na mama. Mmenielewa nilichokisema? Mashemasi wanapopita, si unaangalia kakikombe kale kalikojaa kwenye meza ya Bwana, kwenye Lord's Supper. Unataka vile vikombe vilivyopungua nani achukue? Si wewe ni mbinafsi. Kwa kufanya hivyo hujawaheshimu baba na mama, umeua, umefanya kila kitu. Anasema huyu sasa, kama unamdai chochote, mimi nina malipo matakatifu kwa ajili. Unajua shetani hataki watu wasikie hii, lakini mmeshasikia na mmeokolewa. Amen. Unajua mimi nawaambia ukweli, silaha pekee ambayo shetani anayo na ameificha ni watu kutokujua ukweli wa injili na wokovu. Na kwa hiyo watu wanaishi kwenye mashaka hivi, kama wanaviziana na Mungu hivi na mimi nitaingiaje? Yaani tumefanywa tuishi kwenye mashaka. Na mimi Mungu nimemwambia kabla sijafa, nipe mafunuo ya kuwafungua watu wako. Amen. Wakutumikie kwa furaha. Amen. Na kama wakielewa sasa, wakachagua kukuasi, wamechagua wenyewe, lakini ukweli wa wokovu wameelewa. Anasema kama kuna chochote unamdai, mimi ninalipa. Sijui niwaambie, si mtaelewa? Niwaambie mtaelewa. Kwenye Agano la Kale, mtu alikuwa akitenda dhambi, si anapeleka mnyama. Ukitenda dhambi leo, unapeleka mnyama tena leo. Ukitenda kesho, unapeleka mnyama kesho. Ukitenda kesho kutwa, unapeleka mnyama kesho kutwa. Wale wanyama wanawakilisha nani? Si Yesu. Na ilikuwa lazima kumwaga damu, maana Waebrania anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Aha. Kumbe damu ni utakaso wa dhambi. Swali, Waebrania anasema Yesu alimwaga damu yake mara ngapi? Waebrania anasema Yesu alimwaga damu yake mara ngapi? Kwa hiyo alisamehe dhambi ngapi sasa? Kwani mimi leo nikitenda dhambi ili nisamehewe, anahitaji kumwaga leo tena damu huko aliko? Maana yake ni nini? Kumbe kifo chake kilisamehe dhambi za juzi, za leo na za milele. Kwa hiyo msamaha wako wa dhambi za kesho sio kwamba Yesu atakufa tena, ule msamaha upo. Lakini ili uhesabiwe kwako huo msamaha, lazima uudai. Yaani kumbe wale wanaojikuta wametenda dhambi wanasema basi bana, mimi Mungu amenikatia tamaa. Hawaelewi kwamba ule msamaha upo. Maana Waebrania anasema alitoa toleo ngapi? Moja. Akasafisha dhambi ngapi? Zote. Utakapomuelewa Yesu na alichokifanya, ndipo Ukristo wako utabadilika. Hivi nitasamehewa kweli? Msamaha upo. Ni wewe kudai kwa imani na kuomba nguvu ya kutokumuudhi tena huyu aliyekupenda kiasi hicho. Malizia msomaji. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Tulisema barua mwishoni ina jina la mwandishi. Halo? Paulo anasema sasa, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Mimi nitalipa. Sikwambii kwamba nakuia hata nafsi yako. Sasa naomba koti lako mzee. Mvalishe Onesimo. Hey!
Vaa Onesimo, vaa. Sasa Onesimo anapoonekana mbele za Filemoni, ana utambulisho mpya. Haleluya, haleluya. Onesimo akiwa njiani, nenda tu. Onesimo akiwa njiani, watu wanamwambia Onesimo, Onesimo, where are you going? Unaenda wapi Onesimo? Unaenda kwa Filemoni, utakufa wewe. Si unajua sheria inavyosema? Filemoni, Onesimo anasema nyie hamjui tu. Haleluya. Haleluya. Hivi hakuna mtu mwenye bahasha? Anipe tu bahasha. Nipe bahasha tu ya matoleo. Hiyo bahasha tu. Shemasi imeenda wapi? Ameshika barua huyu baba, ameshika barua. Ameshika nini huyu? Barua. Wanamwambia wewe ujasiri unakwenda wapi? Kwa Filemoni. Si uliiba wewe? Ndio. Na unajua mji wote huu umetangaziwa wewe unatafutwa. Ujasiri wa Onesimo unatoka wapi? Anasema nina barua mkononi mwangu. Nina barua mkononi mwangu. Hii barua inawakilisha nini? Barua inawakilisha imani kamili katika Kristo. Usalama wetu ni imani kamili katika Kristo. Imani sio yumba. Acha kuwa na imani ya usanii. Imani iliyojitoa ndio usalama wetu tunapomwendea Filemoni. Ndio usalama wetu tunapomwendea baba. Maana tumekosa. Tukienda bila barua tumekwisha. Lazima tuwe na imani. Barua. Ukimuuliza huyu anasema ninamwamini sana Paulo ameniandikia barua, na hii ndiyo imani. Anatembea. Si utembee sasa, si utembee sasa Onesimo. Watu wanamwambia wewe acha kwenda huko, anasema no. Nina ujasiri. Wewe unautoa wapi ujasiri? Ndio tunaimba tunasema nikiitwa hukumu. Ati ana ujasiri anaenda hukumuni. Roho nini? Kwa nini una amani? Amevikwa vazi la Kristo. Yake na hofu kwake Yesu ndiye mwamba. Anapofika Filemoni anasimama, anamkumbatia Onesimo. Hey! Huyu aliyekuwa anamtafuta kwa matangazo, mpaka matangazo kwa church board, anapomuona wale wenye kimbelembele wameshaenda huko kumwambia amejileta mwenyewe. Anapofika cha kwanza na kabidhi barua. Anapoisoma ndipo Filemoni anasema very sorry my son. Pole sana, karibu nyumbani. Baba atatukaribisha nyumbani. Atatukaribisha nyumbani. Amen. Ni kweli tulikuwa mikononi mwake, tukapotea, lakini Yesu akafanyika mbadala wetu, akatuokoa, na kwa hiyo tunapokelewa kama washindi. Na Ellen White ana haya ya kusema ninapomalizia. Sasa ukivua koti umekwisha. Ukivua koti, Filemoni akikuona umeisha. Ellen White anasema kwenye Review and Herald ya mwaka 1910 anasema, kwa njia ya manufaa ya kafara ya Kristo tunaweza kusimama mbele zake Mungu tukiwa safi bila mawaa, dhambi zetu zikiwa zimelipiwa fidia yake na kusamehewa. Mwenye dhambi aliyekombolewa akiwa amevikwa mavazi
ya haki ya Kristo. Si ndio nimemwambia asivue hilo vazi? Haleluya. Alafu anasema mwenye dhambi huyo anaweza kusimama mbele za Mungu, anayeichukia sana dhambi, akiwa ametimilika kwa wema wa Mwokozi wake. Hey. Tunataka nini tena? Tunataka nini tena? Huyu Yesu aliyenipenda hivi ndio najipeleka kwenye zinaa kwa makusudi ili nimuudhi? Huyu Yesu aliyenipenda hivi, anayenipa mshahara na kazi na kila kitu, alafu ndio nakula na zaka yake? Huyu aliyenilinda mwaka mzima, inapofika saa ya shukurani ndio nampimia kwa jicho la ambalo halioni. Anatushangaa sana, lakini anatupa nafasi nyingine. Mchana wa leo, kiwa moyo wako nasema, Yesu, nimekuelewa, isaidie tu nijitoe kwako, ndio sadaka nayoweza kuifanya. Inua mkono wako juu, simama pamoja na mimi. Yesu ni mshindi, ameshinda. Wanaliruta satellite, Yesu ameshinda, na ushindi wake unahesabiwa kwetu. Nataka nitoe wito wa pekee sasa, na leo kwaya zote mtafanya ile kazi nzuri, kwaya zote zilizoko hapa, hata na wazee wa kanisa hamtanyamaza. Nataka nitoe wito, wale ambao wanasema mimi sijabatizwa, lakini natamani kuvikwa vazi la haki ya Yesu, ili Baba anaponitazama asinione mimi, amuone Kristo. Mahali popote ulipo katikati ya mkutano, tembea uje mbele. Waimbaji, wasaidieni watu, siwezi kuona vizuri. Hata ningewaambia mnyanyue mikono yenu, lakini siwezi kuona. Waimbaji, tafadhali fanyeni kazi yenu, zungukeni. Na waimbaji wa kwaya ya Riruta pia, ninyi ni wenyeji, zungukeni katika mkutano, wala msipite njia moja, njia ni nyingi. Watieni nguvu watu wa Mungu. Yeyote ambaye hajabatizwa leo, tembea uje mbele kwa jina la Bwana. Ni ngumu kuikana kafara ya Kristo iliyotuhakikishia uzima bure. Wale mliojitoa katikati ya wiki, na yule dada anayemjua huwa anakuwa wa kwanza, na atembee kuja mbele. Tembeeni mje mbele. Pokeeni baraka za Bwana. Pokeeni baraka za Bwana. Ni cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Waimbaji wanapongoza wimbo huo, cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Sina wema wa kutosha. Onesimo, una wema gani? Onesimo anasema sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzifuta, lakini kwake nasimama, kwa sababu yeye ndiye mwamba, ni salama katika yeye nahesabiwa haki. Tembeeni mashujaa wa Bwana. Wote ambao wanatamani kubatizwa, tembeeni mje mbele. Mkutano ni mkubwa, tembeeni mje mbele. Wapeni nafasi. Muulize uliyekaa naye jirani, je, umebatizwa? Muulize hilo swali, je, umebatizwa? Akisema bado, mtie moyo, mshike mkono, njoo naye kwa imani. Bwana wabariki sana mashujaa. Tembeeni mje kwa Bwana. Asanteni sana. Yesu anasema, yeyote atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba. Tembeeni mje. Asanteni mashujaa. Tembeeni wote ambao hawajabatizwa. Haujabatizwa ubatizo wa maji mengi katika imani hii ya kweli ya Biblia. Tembea uje mbele. Zangu kuziosha. Tembeeni mje mbele. Kama hujabatizwa njoo. Haujabatizwa njoo. Yesu anakuita. Mwamba ni salama. Waleteni vijana miaka 12, waleteni wabatizwe. Waleteni vijana, wampe Yesu moyo yao. Watawapa wazee wa kanisa mikono, lakini mioyo yao watampa Yesu. Tembeeni mje. Yesu asimama, iye mwamba
Njoni kwa Bwana. Ndiye mwamba ni salama. Hata tembeni. Vijana miaka 12 Yesu anawaita kufanya maamuzi. Miaka 12, 13, 14, njoni. Sicheleweshe, Roho Mtakatifu anataka fanya kazi na ninyi. Tembeni kwa ajili ya Bwana. Tembea kwa ajili ya Bwana. Bwana awabariki sana. Tembeni. Bwana awabariki sana vijana. Jana Bwana awabariki. Fanyeni maamuzi kwa ajili ya Yesu. Atawatia tu nguvu, hata waacha. Atashikilia imani zenu. Mtamaliza sekondari, mtamaliza vyuo, maana mmebatizwa katika yeye. Njoni. Sadaka tegemea daima yote. Tembeni mbele yakiisha Mwokozi aja. Usikae karibu na mtu ambaye hajabatizwa. Tie moyo. Asimama ndiye mwamba ni salama. Njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu. Ngoja niwaambie kabla wimbo hujaendelea, nataka niwaambie Yesu amefungua mlango wa wokovu kwa ajili ya kila mmoja. Najua kisa kimoja kwenye nchi ya Poland. Poland sio mbali kutoka Ujerumani. Yale maeneo ni maeneo ya baridi kali. Hapa Nairobi hakuna baridi, hata ingefanyeje haifikii. Yale maeneo yana baridi kali kwenye kijiji kimoja kule nchini Poland. Wakati wa batizo wakiendelea kuja, tembeni napoongea. Katika nchi ya Poland hiyo, zile familia zinawasha majiko ya moto. Usipowasha moto, mnaweza mkapoteza maisha familia nzima. Baridi kali. Kwenye familia moja, jiko likawa limeharibika. Yuko baba, yuko mama na watoto wake 3. Jiko limeharibika, baridi linazidi, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ndipo baba akaita familia yake akawaambia, sikilizeni familia yangu, lazima nipambane kwa ajili ya familia yangu. Wakamwambia, baba unataka ufanye nini? Baba unataka ufanye nini? Baba akasema, nitaenda kwenye nyumba ya jirani kwenda kuomba vifaa vya kurekebishia jiko langu. Nitaenda. Wakamwambia, baba baridi ni kali, ukitoka nje utakufa baba utakufa ukitoka nje. Tembeni wabatizwa mnapokuja, tembeni wote. Yule baba akasema, hata kama italazimu kufa kwa ajili ya familia yangu nitakwenda. Baba akavalishwa makoti makubwa, inazidi hata ile mzee Obonyo umenipa hapa, makoti makubwa. Akavalishwa yule baba, akavaa makofia mazito kichwani, akavaa maviatu makubwa, akaanza kutembea katikati ya lile baridi la Poland kwenye kile kijiji. Anatembea, nguvu zinamwishia, lakini anatembea mpaka akafika kwenye nyumba ya jirani. Haleluya! Akajieleza. Alipojieleza wakampatia vifaa, lakini wakamuuliza, utarudije? Mbona hali ni mbaya? Anasema, kama nilivyokuja nitapambana, nitarudi. Mzee huyu wakati anarudi, nguvu zinamwishia njiani, nguvu zinaisha njiani. Anapambana, anatembea. Anapofika karibia na lango la nyumba yake, anasukuma mlango kwa nguvu, anarusha vile vifaa, anaita mke wangu, wanangu, wanakuja kumvuta baba yao. Wanapofika, baba amepoteza maisha, lakini vile vifaa vimefika, na mama alijua namna kuvitumia, akatumia vile vifaa, akakoroga, wakawasha ule moto ukawaka, wakaokoa familia. Lakini baba maisha yake yalikomea hapo. Maana yake ni nini? Yesu, tafadhali waimbaji subiri kidogo. Yesu amefanya yote kwa ajili yetu. Alikubali kuriski maisha, akasema acha nife
Na wengi hamjui, tunaposema mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti ile ya milele, sio hii tunayokufa kufa leo. Yesu alikufa mauti ya milele kwa ajili yako. Alichagua atengwe na Baba milele. Wakati wimbo unaendelea kuimbwa, wale ambao bado wanasita lakini wanataka kufanya maamuzi, tembeeni. Na karibu sasa, naachia maiki hii. Karibu naacha maiki hii, nampa mchungaji. Yeyote mwingine ambaye anatamani kuja, wimbo unapoimbwa, tembea uje mbele. Nani mwingine atembea kuja kwa Yesu? Nani wa mwisho? Nani wa mwisho? Nani wa mwisho? Nani wa mwisho? Tembea kuja kwa Yesu. Nani wa mwisho? Macho yako yaone vizuri. Lakini nani wa mwisho? Nani angependa kutoa moyo wake kwa Yesu? Nani wa mwisho? Asante waimbaji, asante waimbaji, asante waimbaji, asante waimbaji. Ngoja niwaambie, nani mwingine, asante dada, nani mwingine anataka kuweka rekodi ya wokovu moyoni mwake, kwamba wimbo uliimbwa ukaisha, wakati wote wamenyamaza kimya, Roho wa Mungu ndiye akanikumbusha ya kwamba na mimi niende? Nani huyo mwingine mmoja ambaye anasema karibu wito ulikuwa unaisha, lakini Mungu akaniambia lazima na mimi niokolewe? Nani mwingine huyo mmoja anayetaka kuweka rekodi kwamba niliitikia wito mwishoni, karibu na mlango kufungwa, lakini Bwana akanipokea? Nani huyo mmoja? Ubeti wa pili unapoimbwa, tunakungoja wewe, na baada ya ubeti huu hakutakuwa na ubeti mwingine, tutakomea hapo. Pastor atazungumza kidogo, na pastor wetu kutoka hapa conference, Pastor Mutugi, atatupatia ombi. Atatupatia ombi la kutuweka wakfu kwa Bwana. Nani huyo wa mwisho sasa? Nani huyo shujaa anayesema nilikuwa wa mwisho kutoka, lakini Bwana akanikubali? Nani huyo? Kama kuna mtu mmoja bado hajatoka, nani huyo? Nani huyo anayesita? Tembea uje kwa Bwana. Tembea uje. Karibu wimbo unaisha sasa, tazama. Tazama wimbo unaisha kwa ajili yako. Mungu akubariki. Wimbo unaisha sasa. Wimbo unaisha. Asante waimbaji. Asante waimbaji. Asante waimbaji. Nani anayesema hata wimbo uliisha pakawa na ukimya, lakini nilienda? Nani huyo mmoja anayesema wimbo uliisha pakawa na ukimya, lakini nilienda? Nani huyo? Pastor Joshua. Hawa ni watu wako Pastor. Kama una lugha yoyote wanaweza kukuelewa, mimi maneno yangu yameishia hapo. Kama kuna mtu mmoja anaweza kukuelewa kwa lugha utakayozungumza kwa ajili ya wokovu, umuite tu mchungaji. Wapenzi wa Bwana, Maranatha. Wangapi wanazidi kubarikiwa jamani? Wangapi wanazidi kubarikiwa? Bwana asifiwe. Salimia mwenza kumwambia Yesu ako na haja na wewe. Hujamsalimia bando, hujamsalimia mwenzako bando. Hiyo sauti ina nguvu sana. Mwambie Yesu Kristo ana haja na wewe. Wapendwa, wakati Yesu anaitana, mara nyingine tunajiuliza maswali mengi sana. Mara nyingine tunashindwa kuelewa hana maanisha nini. Amesimama akikuwakilisha na akiniwakilisha. Hatuna muda mwingine duniani wapendwa. Iki sio kile kipindi cha kuahirisha maamuzi kwa Yesu.
Wengi tuliokuwa nao hapa makambi iliyopita sasa wapo. Hakuna ajuaye ya kesho. Mara nyingi tunakawia sana kufanya maamuzi yetu kwa Yesu. Tunakawia sana kurudia yale mambo ambayo yametufunga na yanatutenganisha na Yesu Kristo. Ukiangalia mtizamo wa dunia, ukiangalia vile dunia inavyoelekea, utahakikisha ya kwamba Yesu Kristo yu mlangoni anarudi. Hatujui siku wala saa. Lakini hata ukiangalia kwa mataifa, utasikia maredio na matv yakielezea ya kwamba dunia tunayoishi sio ile dunia ilitumainiwa. Dunia yenyewe, mataifa wanakiri ya kwamba kuna shinda duniani. Kama mataifa wanakiri ya kwamba kuna shinda duniani, Wakristo wenzangu, sisi tunahitaji kupiga tarumbeta ya kwamba sio tu shinda, bali Mwokozi anashuka. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu amebaki ana sita moyoni mwake, bado anaona kana kwamba hana nafasi. Bwana asifiwe. Bado anafikiria ya kwamba kesho ndiyo siku atakaojitoa. Bado anafikiria makambi yajayo nitajiandaa. Bado anafikiria mwezi ujayo nitajipanga. Ikiwa ninahubiri nchi ya Kongo, ninakumbuka mzee mmoja alikuwa kwa mkutano kama huu, na wito kaitwa, lakini ndani ya moyo wake akajihisi ya kwamba hayupo tayari, na akajiambia moyoni mwake ya kwamba basi nitajiandaa kwenye mkutano wa makambi ujayo. Na mzee akabaki ameketi pale. Baada ya makambi, mwanzoni wa mwaka, kumbe mzee amegonjeka, na amegonjeka diabetes imemkura kabisa. Mzee akaenda hospitali akalazwa. Amekaa hospitali miezi 6. Ako hospitali kwa kitanda. Siku moja ndio mzee wangu wa kanisa kaniambia, Pastor Joshua, unakumbuka wakati ulikuwa unahubiri makambi, kuna mzee alikuja kukusalimia na akasema yeye anataka ajiandae ubatizo kwa makambi yajayo. Nikamwambia ninakumbuka huyo mzee. Akanambia mzee anakuhitaji kwa hospitali. Mzee yuko hospitali miezi 6 sasa. Haamuki, atembei, amewekewa oxygen, mapavu yake yote yamekwisha. Nikafika hospitali, nikakuta mzee yumo kitandani, lakini ni kama hayuko, maana mwili wake hauonekani hata kwa kitanda. Mzee aliponiona, sauti yake ikamrudia, akapatwa na nguvu, akanyosha mkono wake akitetemeka, akanishikilia, akaniambia, Pastor Joshua, mchungaji kijana wangu kutoka Kenya, nimetumana ukuje, ninalo jambo moja pekee. Pastor Joshua, niambie, ninaweza nikabatizwa? Nipoangalia naye tamani kubatizwa, hawezi akanyanyua mkono, hawezi akanyanyua kichwa, hawezi akanyanyua mwenyewe. Nikamwambia mzee, nitakubatiza. Nikaita daktari, nikawauliza sasa tutafanyaje? Daktari wakasema hapa nyuma yetu kwa hospitali kuna swimming pool iko hapo, na kwa hivyo tunaweza kukuandalia umbatize. Nikawauliza daktari, kuna njia yote ambayo mkimwangalia afya yake? Daktari mmoja kanita pembeni akaniambia, Pastor, kiukweli tu nikwambie ukweli, wewe ni mchungaji, huyu mgonjwa hana maisha, amebakisha masaa. Mzee tuliyekuwa naye tukapigia wazee wengine. Basi kwa sababu ilikuwa mwendo wa jioni saa 3 usiku hivi, tukasema basi kesho asubuhi tuende tujiandae. Tukaambia daktari waandae, waambie wale wafanyikazi pale wataandalia pale kwa ile maji. Tukaenda nyumbani saa 9 asubuhi, nikapata simu ya daktari, na asubuhi saa 2 tulikuwa tumekubaliana tunakutana kumbatiza saa 9 usiku asubuhi. Daktari akanambia, Pastor, nimekupigia simu nikwambie samahani, yule mzee amelala. Sijawahi sumbuka maishani mwangu kama kipindi hicho, lakini baadaye
nikajua ya kwamba Mungu anapotupatia nafasi hiyo tunahitaji tuitumie, maana nafasi iliyo mbele haipo mikononi mwetu. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako, mwangalie jirani yako, mshike mkono jirani yako, mwambie rafiki, leo kwenye makambi haya ndiyo nafasi yako ya kujenga imani. Asante wale ambao tumejitoa na kumkubali Yesu Kristo, tujivike haki yake, tumutegemee Yesu Kristo mpaka atakaporejea. Wale ambao tuliomkubali Yesu Kristo kitambo, tuendelee na kumtegemea mpaka atakaporudi. Ikiwa kuna mmoja amebaki, tungeomba tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Deni lako limelipwa, kila kitu kimefanyika, unahitaji tu kusema wacha nibebe haki ya Kristo kama barua. Kwa hivyo tutaamini ili tuweze kuomba, alafu ndio tuweze kufanya maandalizi kwa ajili ya watakao batizwa. Asante. Nafikiri kuna mmoja anayekuja huku. Mami, Mungu akubariki, nipe mkono, mupe maisha yako. Bwana asifiwe. Jambo ambalo amelifanya huyo is the greatest ever. It's the greatest ever. It's the greatest ever. Najua mtu anaweza pigana na roho yake, nitoke, nikibatizwa nitatenda dhambi tena, nikibatizwa nitafanya. Lakini anayekuita anakuambia yale yote unaogopa, nimekupatia barua mkononi. Enda tu peleka hii, useme ni mimi nimeandika, na yale yote unaogopa hayatakuwepo. Nilifurahi wakati niliona Pilemoni amemkumbatia Onesimus hapa, nikasema what? Hivi ndivyo Yesu alivyonikumbatia nikiwa kijana mdogo, na mpaka wa leo sijawahi ulizwa hizo deni tena, na niliwaambia mimi huwa hata sikumbuki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Ewe mtakatifu Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tunapotazama vile ambavyo ulifanya msalabani, sisi tulikuwa tunadaiwa, deni letu umelilipa. Sisi tulikuwa wakupotea milele na milele kwa sababu ya hukumu ya kifo, lakini wewe ukafa kwa niaba yetu. Sisi tulikuwa wakudharauliwa milele, lakini Bwana ukatuvika utukufu na neema yako. Siku ya leo tumesimama hapa tukiomba katika makambi haya. Ebu kila mmoja kuanzia leo na kuendelea atembee akiwa amejivika haki yako Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, hata tuliokuja hapa tukiwa na matatizo ya aina ya dunia hii, Bwana ninaomba kwa neema yako Yesu Kristo, tunapotoka pale nje, ulimwengu hautatuona lakini ukutazame wewe. Tutakapoenda kutafuta ile kazi, ni ahadi yako imesema tukitafuta tutapata. Ni ahadi yako imesema tukibisha tutafunguliwa. Bwana tunaomba neema hiyo iandamane pamoja nasi. Ninaombea familia ambayo haikuwa na amani, lakini Bwana katika makambi haya amenena moyoni mwake, ndilo ombi lake. Ninaomba Bwana familia hiyo ukaipe amani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba yule ambaye Bwana ajui watoto wataenda shule namna gani, ajui renti yake italipwa namna gani, ajui chakula kitapatikana namna gani, leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ninaomba kwa neema yako
kwa haki yako Bwana. Hebu kamtembelee, maana wewe utupatii tu uzima wa milele, lakini unashughulikia hata maisha yetu tukiwa hapa duniani. Bwana, ninaomba ukawatimizie katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba hapa kuna kijana ambaye yuko kwenye mahusiano, hajui yatatokelezea wapi, hajui aende ama asiende, hajui arudi nyuma ama asirudi. Bwana, hapa kuna mama hajui kama atoke kwa ndoa ama akae. Ninaomba Bwana, mahusiano hayo ukajaimarishe katika jina la Yesu. Jifunue kwao na Bwana ukawape jawabu. Ninashukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ametoa neno. Wale wote upande huu wamesikia neno hilo na wameliitikia siku ya leo, na kwa ujasiri Bwana wamechukua miguu yao kuja hapa mbele. Bwana, naomba kuanzia leo ukawapokee, wakazaliwe upya ndani yako Yesu Kristo. Ninaomba kuanzia leo na kuendelea, maisha yao yanaanza upya. Ninaomba majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Ninaomba wabatize saa hii na Roho Mtakatifu. Wanapobatizwa tu kwa maji, itakuwa ni ishara ya kusema mimi nimekufa na nimefufuka pamoja na Yesu. Bwana wetu, tunaomba wale waliobatizwa zamani wakaweze kuwashika mkono, wakaweze kuwa kielelezo Bwana, ili watoto hawa wadogo wa imani, ninaomba hawatarudi nyuma. Ninaomba Bwana, matatizo hayatawarudisha nyuma. Ninaomba Bwana, hata mibaraka itawarudisha nyuma. Siku ujapo mara ya pili, kundi hili litaonekana katika ufalme wako. Asante Yesu kwa kusikia ombi letu, na ni katika jina la Yesu Kristo na zote tuseme amen. Bwana wabariki sana. Mkutano, Bwana wabariki sana. Mimi sitahubiri tena, lakini neno moja tunawachia. Ishikilie sana hiyo barua, ndio usalama wetu. Imani iliyo hai katika Kristo Yesu itupayo kuvikwa haki yake. Asante sana mchungaji, tunasemaje? Amen. Mungu atubarikie sana. Wazee wa kanisa, nafikiri majina ya hawa itakuwa muhimu yakichukuliwa, kwa sababu tungependa kuhakikisha ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba tunajua ni nani na nani amebatizwa, wa kutoka wapi, na tunaweza mpata namna gani. Ninajua kuna wale waliokuja. Wangapi walikuja wakiwa wamejiandaa kwa ubatizo? Hebu inua mkono kama ulikuwa umejiandaa. Na ulikuja na nguo ya kubadilisha. Sawa sawa. Wangapi hawakuwa wamejiandaa, lakini Mungu amekusungumzia leo na ungependa ubatizwe leo? Inua mkono wako juu. Wonderful, wonderful. Nyinyi wote tutawapatia ngauni za kuvaa. Utabatizwa nayo, alafu ukitoka utoe ngauni, alafu uvae hiyo yenye umevaa saa hii kwa jina la Yesu. Hiyo si ni vizuri? Hakuna mtu tunataka shetani amwambie rudi utabatizwa tena. Siku ni gani? Ni leo. Siku ni leo. Hakuna kusema rudi utabatizwa tena. Siku ni leo. Sasa ningependa tufanye ahadi yetu na Mungu. Ningependa tufanye ahadi yetu na Mungu, kwa sababu unapoenda kubatizwa ni ahadi unafanya na nani? Na Mungu. Na ahadi hizi zitaandikwa katika certificate yako utakaopewa ya ubatizo. Kwa hivyo ukisahau utakuwa unaenda pale nyuma unasoma. Na si ahadi hizi hutazitunza kwa nguvu yako. Umeona Onesimus alipewa barua? Umepewa imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kila wakati ukilemewa unamwambia Yesu fanya nini? Nisaidie. Unamwambia Yesu fanya nini? Nisaidie. Tuko tayari? Asante. Kama tuko tayari,
tutafanya hivyo, alafu utapewa kikaratasi ambapo uhakikishe jina lako limeandikwa, maana lisipoandikwa hatutajua kukupatia certificate. Na hiyo certificate ni muhimu sana, ili mchungaji wako aweze kujua mahali huko, akutembelee, wazee wa kanisa wajua utakuwa unaenda kanisa wapi. Hebu nione kama miongoni mwetu kuna mtu akuwa anaenda kanisa la SDA, lakini leo anaamua kubatizwa na ingie kwa kanisa ya SDA. Hebu hao njooni mbele hapa kidogo. Njooni mbele hapa kidogo jamani. Hawa tunastahili tuwe wajue. Njoo tu, au unaenda kanisa la SDA, lakini umeamua leo nabatizwa na ninajiunga na kanisa la SDA. Njoo hapa, njoo hapa. Mungu awabariki sana. Elda wa kanisa, grupu hii ningeomba iandikwe kamilifu mahali, ndio unajua anaweza toka hapa asijue ataenda kanisa wapi. Toka hapa hata ajui ni rafiki mgani, hakikisha hata amepewa rafiki wa kumuita next Sabbath wakuja na yeye kanisa. Na baada ya kubatizwa aingie kwaya. Aimbange kwa kwaya. Si ni kweli? Okay. Na ngoja tunabiri kidogo andikwa majina. Hawa ni muhimu, at least hawa wengine wana watu wa kuwaelekeza, lakini hawa kabisa wanaweza kosa mtu wa kumwelekeza, especially ukipata namba yake ya simu pia ni shukrani. Jina, mahali anaishi, namba yake ya simu. Jina, mahali anaishi, namba yake ya simu, ili tuweze kujua vile tutawaelekeza kwenda kanisa. Mjamani, washiriki wa Reruta mnasemaje? Mutawashikilia? Mutawaelekeza? Asante, asante. Okay, sasa mnaweza ungana na wengine. Mnaweza ungana na Mami, uko na miaka mingapi wewe? 11 years, pastor, unaweza advise baadaye. Okay, turudi sasa. Okay, rudi kwa wengine hapa pia. Okay. Tuko tayari kila mtu? Sasa nataka kuona kama wako tayari ili tufanye kiapo halafu wajaze majina. Walio chini ya miaka 12 sijui, lakini mtaadvise. Okay, asante. Nitakuwa nasoma alafu ninamalizia kama nauliza swali, na ukiwa unaamini jambo hilo unainua mkono unasema ndio naamini. Tuko pamoja? Aya. Wacha tuombe. Baba mtakatifu, Mwenyezi Mungu, tazama hapa kuna kundi ambalo linaweka handi na wewe siku ya leo, ishara ya agano jipya katika maisha ya Ukristo. Naomba Bwana, wanapofanya uamuzi huu, ijapokuwa wanaweza kosa kuelewa kabisa, lakini Roho wako Mtakatifu awafunulie, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Je, unaamini ya kwamba kuna Mungu moja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambao ni Utatu Mtakatifu? Inua mkono, sema ndio naamini. Je, unamkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, na ya kwamba kifo chake katika msalaba wa Kalvari na kafara aliyoitoa? Na je, unaamini ya kwamba
kwa neema kupitia kwa imani, damu aliyoimwaga msalabani ina uwezo wa kukuokoa kutoka kwa dhambi na adhabu yake? Asanti. Je, unamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako? Na unaamini ya kwamba Mungu kupitia kwa Yesu Kristo amekusamea dhambi zako na amekupatia roho mpya? Na je, unakana matendo ya dhambi pamoja na mambo ya dunia? Asante. Je, unakubali haki ya Yesu Kristo kwa imani na ya kwamba Yesu Kristo ndiye anayetuombea katika hekalo la mbinguni? Na je, unaahidi ya kwamba kupitia kwa neema yake na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utaishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo kwa dunia hii? Je, unaamini ya kwamba Biblia ni neno la Mungu na ya kwamba ndiyo sheria pekee ya maadili ya Mkristo? Na je, unaahidi kutumia muda wako kwa kuomba na kusoma Biblia? Je, unakubali amri 10 za Mungu kama zilivyoandikwa katika Biblia takatifu? Na je, ni kusudi lako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kwamba utatii amri hizi za Mungu, ikiwemo amri ya 4 inayotuhitaji kuitunza siku ya 7 ya wiki kama sabato ya Bwana na kama kumbukumbu la uumbaji? Je, unalitazamia tumaini la kurejea kwa Yesu Kristo mara ya pili, wakati mwili huu wa kufa utabalishwa kutokufa? Na je, utaendelea na kujiandaa kwa njia ya kuwa shahidi wa kutangazia wengine wokovu, na utatumia talanta zako kwa ajili ya kujuliza wengine habari njema tunaposubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili? Je, unaamini fundisho la Biblia ya vipawa vya Roho Mtakatifu na ya kwamba kipawa cha roho ya unabii ndiyo ishara ya kanisa la masalio? Asanti. Roho ya unabii utafundishwa. Utafundishwa maandishi ya roho ya unabii wale ambao hawayafundishwa. Je, unaamini katika mpangilio wa kanisa na ni kusudi lako ya kwamba utamtumikia Mungu kwa kutoa zaka na sadaka na kutumia uwezo wako kwa ajili ya kufanya huduma hii? Je, unaamini ya kwamba mwili wako ni hekalo la Roho Mtakatifu na utamheshimu Mungu kwa kutotumia vitu vyote vinavyodhuru mwili kama vyakula ambavyo havijakubaliwa na Biblia, na kwa kutotengeneza, kuuza au kukunywa pombe ya aina yoyote ama tumbako ama mandawa yoyote ya kulevya? Je, unaamini mafundisho ya Biblia kama yanavyofundishwa na Waadventista wa Sabato katika misingi 28? Na je, kwa neema ya Mungu ungependa kuishi kulingana na mafundisho hayo? Je, unaamini fundisho la Agano Jipya la ubatizo kwa kuzamizwa kwa maji mengi? Na je, ungependa siku ya leo ubatizwe kwa njia hiyo ya kuzamishwa kwa maji mengi kama ishara ya Kristo kukusamehe dhambi zako? Je, unaamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa lililosalia likihubiri ukweli wa Biblia, na watu wote wa kila kabila,
lugha na jamaa wamealikwa ili wajiunge na ushirika wa kanisa hilo? Na je, ungetamani baada ya kubatizwa ujiunge na kanisa hilo? Asanti. Baada ya wao kuweka ahadi yao na Mungu, sijui kama karani wa kanisa hako, lakini kama hayuko, karani wa kanisa yuko wapi? Njoo hapa. Karani wa kanisa yuko? Njoo hapa. Angalieni washiriki, weka proposal ya waweze kukubaliwa. Mmoja wenu anaweza sema wakubalike ili waweze kwenda kwa ubatizo. Unapendekeza? Nikiwa wa kwanza kupendekeza wote ambao wamejitolea kwenda ubatizo. Je, nawauliza mnakubaliana na mimi? Asante. Pendekezo limewekwa. Nani anaunga mkono? Wote waliobatizwa kwa mkono nione. Waliobatizwa, wanaokubali walio mbele wabatizwe siku ya leo. Asante sana. Kwa niaba ya mchungaji, naamini hiyo imekubalika kwa makanisa yote mawili. Kwa hivyo nitapea mchungaji hatuelekeze bila tutaenda kwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hao wote wapite wakiingia ndani pale kwa kanisa. Wazee wa kanisa, tukifika pale, jua ya kwamba nani wametoka Kabiria wakutane na wazee wa Kabiria. Waliotoka upande wa Riruta wakutane upande wa Riruta. Na kama waliacha vitu huko kwa viti, kama waliacha mbagi kwa viti, mtu asiguze katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuingieni ndani pale, na wazee muanze kunisaidia kuwatayarisha, na moja kwa moja tunakimbia kwa maji kwa sababu tumepimiwa saa pale, kwa hata tumechelewa ile masaa tulibuku. Ndio tukirudi tutakuja kula tukirudi. Kwa hivyo wale wa kitchen watuwekee chakula. Naomba watuwekee chakula. Wakati hiyo guest choir itakuwa inajiandaa kwa ajili ya kutoa wimbo moja. Lakini kabla ya guest choir sasa kusimama, nasikia vitu ni kama vinakuja na machozi. Bwana anaendelea kutuonekania. Get the point. Take a step forward. Na mahubiri. Bwana asifiwe.